Nasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hamjambo wote. Mungu awabariki kwa wingi. Tunayo furaha kuwepo katika nyumba ya Mungu. Mungu awabariki sana. Ketini. Tunashukuru kwa imbaji mzuri. Mungu awabariki sana, tunajisikia vizuri. Jina la Bwana barikiwe sana. Nashukuru kwa maombi yenu. Wiki hii ni kwa siwezi kabisa. Mwili unateteleka, lakini kwa maombi yenu nashukuru nimesimama hapa asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mtaendelea kuniombea ili niweze kufaulu katika ibada hii vizuri. Bwana na awabariki kwa wingi. Amina. Kupitia hizo ayo mahubiri kwa njia ya YouTube tumepata marafiki wengi wengi sana. Sana Canada, Marekani, Dubai, Afrika Kusini, Australia, Kenya na sehemu nyingi mbalimbali ambazo pengine nisingezitaja nimalize. Tumepata marafiki wazuri, wadada na wandugu ambao wanatupenda na wanatamania sana kuja. Na wengi wameshaahidi kwamba watakuja. Na kutimiza hiyo, dada mmoja yeye ameshakuja tayari. Kwamba kumbe hawasemi tu tutakuja, kumbe ni kweli. Kwa yupo dada Sara, dada yetu kipenzi sana, anayetufuatilia yeye na familia yake. Wanasikiza hizi nani jumbe na masomo haya na wamebarikiwa sana. Ukajisikia hivyo, si haba mtu atoke Nairobi kwa nauli ya basi akibadilisha gari hadi gari kwa uchovu wote, atafike Sumbawanga au Tanzania mpaka Sumbawanga, mwisho wa mkoa, mwisho wa nchi, huku karibu na Zambia na Kongo. Sio rahisi, yabidi we ni kitu fulani na kitu fulani hicho ni Mungu. Kwa hiyo tumempokea juzi, kwa hiyo bado hata hatujakaa naye vizuri sana, kwa sababu nilikuwa sina utulivu pia, na jana nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo hatujakaa naye hata sana, tufanye ushirika zaidi, lakini ametamania ibada hizi. Nitamkaribisha atusalimie, atupe na salamu za familia yake na kwa ujumla na wapendwa alikotokea, alafu tutaendelea. Ndipo nitakaribisha na wageni wengine. Dada huyu nampa kipaumbele kwa sababu ya upendo ambao ameonyesha ndani yake. Mungu akubariki sana dada. Wazia hajajia jambo jingine lolote. Kwanza tukamuuliza akiwa safari, akiwa ndo anasema anakuja. Sasa dada unakuja na nani? Sasa anakuja mwenyewe. Kuja shughuli hasa, ili kama kuna shughuli fulani tumwekee njia vizuri. Asa nakuja kwa pasta ila tano. Kwa hiyo tunashukuru hata maneno hayatoshi ya kueleza vizuri jinsi tunavyojisikia. Kwa hiyo dada, kanisa hili wanakupenda kama nami ninavyokupenda, kwa kuwa wewe unawapenda kwanza wakakugundua kwamba wewe ni sehemu yao. Basi tunakukaribisha hapa utusalimie kwa furaha. Mungu akubariki dada. Dada Sara, na kukaribisha njoo tusalimie. Bwana Yesu awabariki. Awabariki tena. Majina ni dada Sara Njeri. Natokea Nairobi, Kenya. Lakini mimi sioni mimi ni Mkenya, mimi naona mimi ni mwaminio, sababu mimi sababu ukiniangalia na uangalie hawa dada wengine hatuna utofauti. Pokeeni salamu kwa vijana wangu watatu. Mmezipokea? Amen. Tunawapenda sana. Amen. Tangia Amos aanze kuweka hizi kwa mitandao, tumekuwa tukifuatilia. Akiwa ananyamaza tunamuuliza nini ndugu? Na tunataka kuendelea. Ananiambia anaishi mbali, nikamwambia chukua ndugu mmoja, na naamini kuna ndugu ana simu nzuri, achukue hata audio. Atutumie sisi tuendelee kusikiliza.
Sasa namshukuru Mungu kwa Amosi, kwa hiyo wazo alikuwa nayo. Naamini dunia nzima, world, yani dunia yote inawatazama. Hata kuna wengine labda wasikii Kiswahili, kuna vile mtandao inaweza badilisha lugha. Unaingia kwa lugha tofauti tofauti na wanasikia mchungaji Hela Tano. Amekuwa baraka kwangu mimi na familia yangu. Kwa kuwa huu ujumbe sikuwa nimeuchukulia uzito, lakini kwa mafundisho yake tunajua kweli tuna Mungu wa kweli. Zaidi ya hayo yote tunakuwa hata na furaha ya wokovu. Hatuna aibu tena hata huko njiani. Tunajua tuna Mungu wa kweli. Na pahali tumepungukiwa tukiomba wandugu na wadada hata wa sehemu fulani, watukumbuke kwa maombi, Mungu anajibu maombi. Nawashukuru sana kwa wale mlioniombea safari ya neema usafiri. Kweli sijai safiri safari ndefu hivyo. Lakini Mungu amenijalia tukakutana na nyinyi wote. Nawashukuru wote, mbarikiwe sana. Nashukuru Bwana Yesu akubariki dada Sara. Jisikie vizuri, jisikie nyumbani. Na ni kweli hatuna Mkenya wala Mtanzania wala Mkongo. Sisi ni wa Kristo. Watoto wa Branham. Amen. Mungu awabariki sana. Amina. Ni mazingira tu ndio yametuweka hivyo majina hayo. Lakini sio muda mrefu tutavunja hiyo jiografia. Tutakutana pamoja, tutaondoka. Basi tugeukie upande mzuri sana uliotuleta hapa. Ni kumsikia Mungu. Kwa njia ya neno lake. Kwa njia ya wahudumu wake. Kuna watu ambao hawaamini huduma tano. Zote hizo ni vurugu za ibilisi. Yaani hizo ni fujo za shetani. La shetani ana fujo. Yaani analiondoa neno wazi wazi wazi. Alafu anaondoa COD. Yaani ukishaondoa huduma tano umeondoa COD. Na nabaya anasema ukitoka kwenye COD hilo kanisa limekufa. Kwa sababu COD inasema kila kanisa lichague mchungaji wake mwenyewe, mashemasi wake na kadhalika. Na kanisa na kanisa kote ulimwenguni lina wainjilisti, lina mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Na Mungu ameweka, sio mwanadamu ameweka. Kuchagua maana yake ni kuwapokea. Lakini kabla hata hujawachagua Mungu amewatuma. Mungu amewaweka, Roho Mtakatifu amewaweka hao kuwa watumishi wake. Aliyewaweka ni Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe. Na nabii anasema ukiondoa hiyo umeondoa neno, umeondoa sehemu ya neno. Bwana tujalie sana. Amen. Kwa hiyo wanajaribu kuchukua kigezo cha Joseph kukazia kwamba tuweka kanda. Kwa sababu mimi wanasema kwani Joseph angeeleza nini? Zaidi ya kusema, kusisitiza msikize nabii. Na hicho kitu anachofanya ndio huduma yake na ni sahihi. Anapaswa asisitize kusikiza nabii. Kwa sababu ndio kazi anayoifanya. Hata na nani anaweka tablet hizi kugawanya kote ni watu wamsikie nani? Nabii. Kwa anaposisitiza yuko sahihi. Lakini sasa usifanye ndio njia ambayo unaondoa tena sehemu ya neno. Kwa msisitizo huo kwamba alivyosisitiza hivi basi huduma zingine zote sio. Sasa hizo yokanda ndio nasema kuna wachungaji. Hiyo yokanda nasema kuna mitume. Kuna manabii. Hiyo yokanda. Hiyo hiyo tunayoweka ndio nasema ukiwa na swala ndoa na taraka muulize mchungaji wako. Kanda hiyo hiyo. Sasa unataka Joseph asisitize nini? Anasisitiza hiyo ndio sahihi. Na ndio huduma ya kinabii kushikilia neno. Bwana tujalie sana kusisitiza neno na kusimamia neno. Na pengine bila Joseph watu wengi wangekuwa wameingiza mikono kwenye ujumbe na wameuharibu. Kwa hiyo anausimamia kwa uchungu kabisa kwamba litoke vile nabii ameliweka mpaka limfikie bibi harusi. Lakini watu wanatumia njia hiyo kupotosha tena kwamba sasa huduma tano hapana. Ni kanda tu. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo zote hivyo huwa ni jamaa adui anajaribu kufanya hivyo. Na Bwana sema mara nyingi mhuduma kinena jambo ni rahisi kueleweka vibaya. Kwa hiyo wakati mwingine Joseph ameeleza hivyo watu tena wameelewa vibaya. Lakini jambo ndio hilo. Siamini Joseph atasema huduma tano hazipo.
siamini kwamba atafanya hivyo. Kwamba sasa huduma tano hatuzihitaji, sasa ni kanda tu. Siamini kwamba atafanya hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi mwenyewe ni sehemu ya hiyo huduma tano. Kwa hiyo anaziamini. Bwana tubariki sana. Amina. Kwa hiyo tugeukie upande huo, tuone Mungu kila anafanya na tusaidia kupitia ujumbe hizi. Amen. Bwana na awabariki kwa wingi. Mnampenda? Simameni tusome sehemu kama nne za maandiko. Gwamosi hatuja kukaribisha leo, shakuwa mwenyeji. Yani Mungu akubariki. Si tunakuombea tu Mungu akudumishe zaidi, akupe maisha marefu ya baraka na kufanikishe kwa yote unayohitaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya maisha yako. Kwa ujumla ni pamoja na kupata mwenzi wako na mengine, na zaidi ya yote kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Uwezi ukawa baraka kwa wengine Mungu akakuacha. Hii kazi unayofanya sio ya bure. Ni kazi moja kubwa sana. Yaani wewe unahubiri kuliko hata sisi. Sababu unahubiri watu wengi huko kwenye mtandao. Kila mtu ana sehemu yake namna ya kupeleka ujumbe. Okay. Tukiwa tumesimama kwa kuheshimu neno la Mungu, ingekuwa vizuri tungeinamisha vichwa vyetu kwa unyenyekevu na kwa na mioyo yetu mbele zake ikiwa imeinama kuomba kibali mbele zake yale tuita kwenye ujumbe huu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mpenzi, tunazo shukrani nyingi sana kwa yale yote unayotutendea. Asante, asante kuhifadhi maisha yetu. Tunasema asante. Asante kutulinda wiki yote nzima. Tangu Jumapili tupokutana hapa na katikati tumekutana wale tulopata majaliwa kuja, na wengine hawakupata nafasi kwa sababu ya kazi na shughuli, na wakati mwingine kazi za Kaisari na shughuli mbalimbali za mwili na mazingira hayakuwaruhusu wafike, lakini tuliwawakilisha na kuwaombea. Na sasa tumekutana tena sisi sote asubuhi ya leo, siku hii ya Jumapili. Baba, tunaleta shukrani. Asante kwa kuwa umetushikilia kwenye neema hii, ujumbe wa saa, kwenye ufunuo halisi wa kweli. Wajua unyonge wetu, wajua na udogo wetu, na kwamba hatuna uwezo wa kujistahimilisha wenyewe. Kama usingetusaidia wewe, walagai na wajanja wangetupotosha. Lakini wewe umetuonea huruma, ukatukumbatia, ukatuweka kwenye mbawa zako, ukatunongoneza, ukatuonyesha pa kushikilia, kwamba shikeni hapa msiachie. Zoruba nyingi zitapita, pepo nyingi na vimbunga vitapita, nye shikilieni hapa. Kwa neema yako tumeshikilia umbali huu paka leo hii kwenye ujumbe wa saa. Hatujahubiri kingine cha mafikirio yetu, tumehubiri kile Branham amesema. Na kwa ushahidi umeshuka na kuunga mkono kwa ishara na maajabu na kwa uwepo wa nguzo ya moto iliyo inayosindikiza ujumbe huu. Popote ujumbe huu ulipo na unaposemwa kwa usahihi, nguzo ya moto inashuka na kuthibitisha. Tunakushukuru kwamba hatuna ujumbe mwingine ila ule uliokwisha kuhubiriwa na William Marion Branham. Fasili zingine zote nje ya Branham ni uongo, ni upotofu. Mahubiri mengine yoyote nje ya Branham ni upotofu. Huduma yoyote nje ya Branham ni upotofu. Huduma za kweli ziko ndani ya ujumbe wa Branham, zimesimama na ujumbe wa Branham, ujumbe wa mtu mmoja tu. Hiyo ndio mpango wako mkamilifu, hayo ndio mapenzi yako makamilifu, ni kuhubiri ujumbe wa mtu mmoja. Baba, tunakushukuru, tuna ujumbe wa mtu mmoja, mtu mmoja aliyethibitishwa na Mungu, mtu mmoja aliyetuma kutoka mbinguni, mtu mmoja ambaye nguzo ya moto imemuunga mkono,
mtu mmoja ambaye nguzo ya moto imehubiri ndani yake, na mtu mmoja ambaye sauti ya Mungu imenena kupitia yeye. Tunakushukuru Bwana Yesu. Nakushukuru mimi binafsi kwa jinsi ulivyoniita kuwa moja ya huduma wadogo wanaweza kumsaidia bibi harusi kupanda ngazi moja moja. Naomba unisaidie na unibariki na unipe maisha marefu kuzidi kukutumikia wewe. Yale nimepungua utanijaziliza, kwa kuwa wewe ni Mungu. Mimi ni mdhaifu, lakini huduma yako sio dhaifu. Huduma yako ni wewe mwenyewe, lakini chombo unachotumia ni kidhaifu. Hivyo ndivyo siku zote huwa unafanya. Uliye mkamilifu huwa unakuja kwa kitu kidhaifu ili mwenye nguvu aonekane. Tunakushukuru, tunakushukuru. Ninalinena hilo si kwa unyenyekevu, bali kwa ukweli halisi ya kwamba ndani ya mwanadamu peke yake hamna chochote cha maana isipokuwa Mungu aweke. Hivyo wewe peke yako ni wa kushukuriwa. Watoto wako wa kike na wa kiume wamesimama asubuhi ya leo, wanaonekana na wasionekana katika kwa njia ya simu, wote kwa ujumla tunajiweka kwenye uwepo wako tukiomba utatubariki, na wageni wote walio malangoni mwetu tawabariki, kwa kuwa wamekutanika kushiriki pamoja na watoto wako kukuabudu wewe. Wapo wasiokujua wewe zaidi, naomba wakujue zaidi, waokoe nafsi zao. Na wapo wagonjwa na wanaoteseka, uwaponye magonjwa yao. Wapo ambao ndoa zinasumbua, uwaponye ndoa zao. Wapo ambao biashara mitaji imeshuka, inua mitaji yao, ponya maisha yao ya kiuchumi. Wapo ambao familia zimeparanganyika, rejesha familia na watoto wa kuamini. Wapo kama watoto wa dada Hati Right ambao hawajui ujumbe, lakini yupo mama yao kama dada Hati Right aweze kuomba kwa ajili ya watoto wake waokolewe, basi waokoe watoto hao Bwana. Wapo wadada ambao waume zao hawajaamini kama dada Rebeka katika ujumbe ambaye alimwombea mume wake Zakayo, basi wapatie waume zao waamini ujumbe. Wapo waume ambao wake zao hawajaamini, unaweza ukafanya maajabu asubuhi leo ukawafanya wadada hao waamini kwa ajili ya amani ya familia na kwa ajili ya uzima wa milele. Na tupate wadada waweze kutulelea watoto wazuri. Tusaidie Baba, jinsi tulivyo wadogo, jinsi tunavyokutegemea. Shuka asubuhi ya leo, tufanyie maajabu ambao umetufanyia mara nyingi, tufanyie na tena na tena na tena. Tuzamishe tuwe wa rohoni. Wiki nzima tumepitia mambo mengi, mengine ya kushushwa moyo, mengine ya kutiwa moyo, mengine ya kutuumiza, lakini tumekutanika asubuhi ya leo tutiwe nguvu tena. Kamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Nami kama mtumishi wako mdogo katika huduma ndogo hiyo ambayo ulimpea Petro, niko kuwaimarisha ndugu zangu. Kama nimeongoka kweli, umenipa kitu cha kuwaimarisha watoto wa Mungu. Naomba uwaimarishe. Wapo waliorudi nyuma ambao wanajionea aibu kwa kuwa wameishi vibaya, neno wamelikosea, lakini asubuhi ya leo wafanye watubu, wakurejee wewe. Wewe peke yake uliye Mungu na wa kuabudiwa. Tupe amani na furaha mioyoni mwetu, tujalie neema. Libariki neno lako naloenda kulisoma, bariki chombo kinachoenda kutumika, bariki wanaoenda kusikiza na kuitikia amina na haleluya. Na mwisho wa ibada tukurudishie sifa na shukrani, na heshima zina wewe milele hata milele. Mungu tubariki tunapoenda kulisoma neno hili katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kiendelea kusimama kwa kuheshimu neno la Mungu, basi mfungue pamoja nami kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko 16 tuanzie mstari wa 15 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na 5.
Na Tesalonike wa kwanza moja, mstari wa 4 hadi wa 7. Kisha tutamalizia na Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Marko 16 mstari wa 15 hadi 20. Maandiko yanasema hivi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Twende Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na 5. Paulo msomi, Paulo mwanathiolojia, Paulo shupavu wa dini ya Kiyahudi, Paulo mwanadini kweli kweli, mshika sheria na msomi kweli kweli, lakini aligeuzwa akakutana nguzo ya moto. Sasa baada ya kupewa huduma ya kweli ya Mungu, sikiza anavyowaambia wa Korinto. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo huyu huyu akaendelea Timotheo, Tesalonike wa kwanza, Tesalonike wa kwanza, wa Tesalonike, wa Tesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7. Paulo huyu huyu tena anasema, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu. Lakini Kiswahili kizuri au lugha nzuri ya Biblia inasema injili tulionayo haikuwafikia katika neno tu. Sio neno tu au maandishi au neno la kutamka tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu. Injili haijatujia, haijatufikia kwa neno tu, bali ni pamoja na nguvu na Roho Mtakatifu. Na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua sisi tulivyokuwa kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia, katika Sumbawanga, katika Tanzania na katika Akaya. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuketi. Tumeketi, tuendelee. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mmoja tu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ko mtake Bwana, si tu hivyo, ni pamoja na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mungu unawabariki sana. Nimekuwa na ujumbe huu mara nyingi kwa namna mbalimbali, na nitazidi kuwa nao mpaka tutakapomaliza au mpaka Bwana atakapomaliza nami. Na ni ujumbe ule ule, lakini unakuja kwa namna mbalimbali ili tu utusogeze na utupe kitu kile kinachokusudiwa. Mungu unawabariki sana. Mwampenda. Leo tuite The Great Commission. Ndugu mzee Franki, The Great Commission, agizo lile, agizo kuu, agizo kuu alolitoa Yesu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Mungu na wabariki. Kwenye ujumbe wa My Redeemer Liveth, mkombozi wangu yuhai. 55/04/10. Yani mwaka 55 mwezi wa 4 tarehe 10 aya 18. Now, sasa, this message, ujumbe huu, that was read to us, ambao tumesomewa, this morning, asubuhi ya leo, we will recall it, tutawita, The Great Commission, kwamba lile agizo kuu. Jina la Bwana barikiwe sana. For it was the last commission, kwa kuwa lilikuwa ni agizo la mwisho, our Lord gave his disciples, ambao Bwana wetu aliwapa wanafunzi wake, to go into all the world, kwamba waenende ulimwenguni mote, and to preach this glorious, na wahubiri huu utukufu, this glorious good tidings of the resurrection, na wahubiri ujumbe huu, habari hii njema yenye utukufu ya ufufuo, ya ufufuo, to all the world, kwa dunia yote, for a witness, kwa ajili ya ushuhuda. And then he would return, na kwamba yeye atarudi. And that na kwamba signs and wonders, kwamba ishara na maajabu, would accompany this message that was to be preached, utaambatana na ujumbe huu ambao ulikuwa uhubiriwe. Jina la Bwana barikiwe sana. Ujumbe ule ambao Mungu aliwapa mitume ulikuwa uhubiriwe kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Haleluya. Paka kurudi kwa Bwana. Nao mitume wakawa waaminifu kwa agizo la Bwana. Kwa sababu baada ya kuagizwa waliambiwa wakae Yerusalemu, waisubiri ahadi ya Baba, pamoja na mafundisho yote ya Mungu mwenyewe aliyevaa mwili. Si tu nabii Musa aliyemsema, ni zaidi ya nabii. Ni nabii plus. Ni nabii ongeza. Huyu Yesu akijua neno lake akilitoa ni uzima, na amewapa neno miaka 3.5. Kwa sababu dakika 5 tu akikupa neno umebadilika. Sasa vipi miaka 3.5? Walikuwa wameiva kiasi gani? Haleluya.
pamoja na hayo akasema hamtoshi kupeleka huu ujumbe nao. Hii njini nionayo hamtoshi, na amewafundisha miaka mitatu na nusu, haitoshi. Subirini, pamoja na maagizo yangu yote na kuwatuma kote hivi, tulia. Jina Bwana barikiwe sana. Kuna ahadi inakuja ya Roho Mtakatifu ambayo yenyewe ikija inawatia nguvu, inawahuisha, inahuisha na neno mnaloenda kutamka ili liwe kwenye matendo. Kwa haitoshi tu kusema yale Yesu amewaagiza, ni mpaka kuwe na nguvu ya kufanya hilo neno aloagiza liwe hai, litende maajabu. Kwa haitoshi tu kumsikiza mhubiri, haitoshi tu kusikiza kanda, ina yabidi upate nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu aliyenena huo ujumbe ndani ya Branham. Mungu yule yule aingie ndani yako, alifanye neno hili liwe hai. Hiyo ndio injili, hilo ndio agizo kuu, hiyo ndio the great commission. Ni hiyo ndio agizo kuu. Jina la Bwana barikiwe sana. Tunaishi wakati ambao ni wa wasiwasi sana, na wakati ambao unaleta maswali mengi. Sizungumzi kwa ulimwengu wa madhehebu, nazungumzia waaminio wa ujumbe wa Branham. Kuna shida kubwa sana, na ni ugonjwa mkubwa sana ambao umeingia kwa waaminio wa ujumbe, ambao tiba yake inahitaji wenye nguvu sana, kwa sababu wameingia kwenye hali ambayo ni mbaya kuliko wenda hata walipokuwa madhebuni. Kwamba kwa kuwa wa ujumbe tu imetosha, wakisha tubu wakabatizwa wakawa wa ujumbe, wakajita ni wa ujumbe, na wakisa Brana nabii, kwamba hiyo wanaenda binguni. Hapana. Shetani asikudanganye. Hata haikutosha mitume kumsikiza Yesu miaka mitatu na nusu, haikutosha. Bado Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Na amekaa na Yesu miaka mitatu na nusu na hajaongoka. Sasa leo watu wamepokea ujumbe wa Yesu kwa nabii, alafu wanadai tayari nao wanakuwa baridi kuliko Katoliki, na wanakuwa wagumu na wajuzi, wajuvi, sio wajuzi, wajuvi. Huwezi kumweleza kitu, ananukuu zote, lakini nguvu hana. Hii message haijatujia kwa maneno matupu, ni pamoja na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Hii injili ilianza Yerusalemu, ikaenda Uyahudi mpaka Samaria. Nguvu hii ilipokuwa imeingia mitume, injili hii, ujumbe huu ukiwa na nguvu na dhariza za Roho Mtakatifu, ilihofisha mpaka Yerusalemu. Wafu walifufuka, viwete walitembea, viziwi walisikia, mabubu walinena, waliofungwa magerezani milango ilivunjwa na minyororo ikakatika. Walikuwa na nguvu halisi za Mwenyezi Mungu. Wangekuta kiwete miaka kadhaa hajawahi kutembea tangu tumboni, waza tulicho nacho, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho, maana nisamkisha pokea hiyo nguvu, mtakuwa mashahidi, mashahidi wa ujumbe huu. Kwa kama huna hiyo nguvu, wewe sio shahidi, maana huna tukio, hukuwepo kwenye tukio, utakuwa ni shahidi wa uongo.
Unashuhudia kitu ambacho wewe mwenyewe huko nacho. Umekisikia tu kwa Branham, umesikia tu kwa hela tano, umesikia tu mama kikueleza au baba kikueleza, ila wewe mwenyewe huna experience hiyo. Kwa hiyo utakuwa ni shahidi wa uongo. Leo tunataka tuondoe mashahidi wa uongo wa ujumbe, tupate mashahidi wa kweli wa ujumbe. Bila Roho Mtakatifu na hii mivumo yote kwenye ujumbe itakupeperusha sana, kwa sababu shetani ameleta mivumo mingi kwenye message. Kama huna Roho Mtakatifu utachukuliwa mara hivi mara hivi, na hutakuwa na msimamo. Na ukipata nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu ni uthibitisho yenyewe, na kuthibitisha kwenye ujumbe wa saa kwamba uko sahihi au hauko sahihi, itakuweka vizuri, kwa sababu yenyewe inajuaga neno tu, na inajua yenyewe ndio inatenda mapenzi ya Mungu, haikoseagi. Roho Mtakatifu anafanya neno liwe hai, na anakushuhudia wewe ni nani, pamoja na roho yako na Roho Mtakatifu vinakushuhudia wewe ni nani. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo niwaambie wapenzi, narudia kwenye ujumbe huu, my redeemer liveth. Mkombozi wangu yu hai. This message. Sasa huu ujumbe that was read to us. Ambao tumesomewa asubuhi ya leo. We would call it the Great Commission. Tungeuita ile agizo kuu. For it was the last commission. Kwa kuwa lilikuwa ni agizo la mwisho. Our Lord gave his disciples. Ambao Bwana wetu aliwapa wanafunzi wake. To go into all the world. Kwamba waende ulimwenguni kote. And to preach this glorious good tidings of the resurrection. Wahubiri ujumbe huu. Habari hii njema. Habari hii njema yenye utukufu. Ya ufufuo. To all the world. Kwa dunia nzima. For a witness. Kwa ajili ya ushuhuda. And then. Na ndipo. He would return. Yeye angerudi. And that signs and wonders. Na kwamba ishara na miujiza. Would accompany this message. Ungeambatana na ujumbe huu. That was to be preached. Ambao ungekuwa uhubiri. Jesus commissioned his disciples. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake. To go and preach the gospel. Waende wakahubiri injili. To all the world. Kwa dunia nzima. The gospel. Injili. Is the good news. Ni habari njema. Good tidings. Ni habari njema. Glad tidings. Ni habari njema. Yeah, habari yenye furaha. Good information. Ni habari habari yenye taarifa. Taarifa nzuri. Taarifa nzuri, taarifa njema. Habari njema au injili ni habari njema. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Ni habari njema. Ni habari yenye furaha. Ni taarifa njema. Amen. Jesus himself. Yesu mwenyewe. Came to preach the gospel. Alikuja kuhubiri injili. He came to bring the good news. Alikuja kuleta habari njema. To the people. Kwa watu. Now listen this. Sasa sikilizeni hili. Look for. Tazama. 18. Look for. 18. Luka. Aha, Luka 18. 4. Ah, Luka 4:18. Nasoma kwa Kiswahili. Roho wa Bwana Yesu ndiye mwenyewe. Yesu mwenyewe alivyokuja. Ilibidi aseme, aitaje ile nguvu iliyo ndani yake inayofanya maajabu. Akafungua akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yeye mwenyewe ni nguvu, anataka ni nguvu iliyokuwa juu yake ndio ilikuwa inafanya hayo mambo. Nguvu iliyokuwa ndani yake ndio ilikuwa inahubiri maskini habari njema. Nguvu iliyokuwa juu yake ilikuwa ndio inawafungua waliofungwa, ndio ilikuwa inafanya vipofu wapate kuona. Aleluya, na kuwaacha huru waliosetwa. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio injili. Ni kuwatangazia watu waliofungwa kuwa wamefunguliwa. Kuwatangazia vipofu kuwa wapokee kuona kwao. Vilema wanukeruke kama ndama.
kuwatangazia waliosetwa wawe huru. Amen. Na nukuu hapa tena, proof of his resurrection, uthibitisho wa ufufuo wake. Aya 37, God sent his son, Mungu alimtuma mwanawe, preaching the gospel, kuhubiri injili. Alimtuma mwanae kuhubiri injili. That is right. Hiyo ni sawa. The gospel is the good news. Injili ni habari njema. In Isaiah 61, to you who are taking down the scriptures, kwenu nyie mnaochukua maandiko, God said there, Mungu alisema pale, speaking, akisema, Isaiah rather, Isaiah hasa, of Christ coming, kuhusu Yesu kuja kwa Yesu. He said, alisema, God has anointed me to preach the gospel. Yesu amenitia mafuta kuhubiri injili. God has anointed me to preach the gospel. Mungu amenitia mafuta kuhubiri injili. To bring good tidings. Kuleta habari njema. And to set the captives free. Na kuwafanya huru mateka. And to open the prison doors. Na kufungua milango ya magereza. And let the captives go free. Na kuacha mateka wawe huru. God sent Christ to open the prison doors. Mungu alimtuma Kristo kufungua milango ya magereza. Of men. Magereza ya watu. Who are sitting in darkness. Ambao wamekaa katika giza. And if you notice. Na sasa kama utatazama. The type that he spoke to. Ule mfano alionena kuhusu. Setting them free. Kuwaweka huru. It was the illiterate. Illiterate. Sio watu wajinga. It was the scholars. Ilikuwa ni kwa watu walioenda wasomi. The educated one. Watu walioenda shule. Christ came to set them free. Yesu alikuja kuwafanya wawe huru. Kwenye ujumbe wa speak to the rock. Kunenea mwamba. Now the gospel is not altogether the word. Sasa injili sio tu kwamba ni neno. This is the word. This is the word of God. Hii ni neno la Bwana. And all things must be based upon this word. Na vitu vyote lazima viweke msingi juu ya hili neno. If it isn't, basi kama halijawekewa msingi hapa, it isn't true. Basi si kweli. Ni kweli. Hili ni neno la Mungu. Na mambo yote ufanya bidii awekewe msingi kwenye neno la Mungu. Sawa? Lakini sio neno tu. Neno ndo sahihi kweli, msingi wa Ukristo, msingi wa imani hii ni neno. Lakini usiishie kuwa na neno tu. Bwana tujalie sana. Amen. This is gotcha. Hii ni, but Jesus said, lakini Yesu alisema, go ye in all the world, enendeni ulimwenguni kote, and preach the gospel to every creature, na muhubiri injili kwa kila kiumbe. Now, sasa, he did not say, yeye hakusema, teach the word, kwamba nendeni mkafundishe neno. He said, yeye alisema, preach the gospel, alisema hubirini injili. Hakuambia nendeni mkawafundishe watu neno. Alisema nendeni mkahubiri injili. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Taona mbele. So the gospel consists more than teaching the word. Sasa injili ni zaidi ya kufundisha neno. For Paul, kwa kuwa Paulo alisema, confirming that, alithibitisha hilo, said, akisema, the gospel came to us, kwamba injili ilitujia, not in the word only, si kwa neno tu, but through the power, bali kiambatana na nguvu, demonstrations of the Holy Spirit, na madhihirisho ya Roho Mtakatifu, would come and demonstrate the gospel, ndio inakuja na kuthibitisha lile ile injili, kudhihirisha ile injili, bring the word to
a living reality. Ikileta neno katika uhalisia. Amina. Mnampenda? Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi mko vizuri kabisa? Mko tayari? The seal of God. Muhuru wa Mungu. 223. This gospel, hii injili, will be preached. Itahubiriwa. What? Nini? Gospel. Injili. What is the gospel? Injili ni kitu gani? Not the word only. Si neno peke yake. Brother Branham knocks on the pulpit 4 times. Ndugu Branham anagonga mimbara mara 4. Paul said. Paulo alisema. The gospel come to us. Kwamba injili ilitujia. Not in the word only. Si kwa neno peke yake. But through the power. Bali neno likiambatana na nguvu. And demonstrations of the Holy Ghost. Na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Come to the gospel. Ikijia hiyo injili. Jina la Bwana barikiwe sana. Brother Branham knocks on the pulpit 3 times. Ndugu Branham anagonga mimbara mara 3. Hey, ni msisitizo hiyo. Bwana tubariki sana. Mnampenda? Amen. Yeah, iko nzuri. The Queen of Sheba. Yule malikia wa Sheba. Aya 11. You say. Wewe unasema. Well then, Brother Branham. Well then, Brother Branham. Vyema sasa ndugu Branham. Your ministry is not noted as divine healing. Huduma yako inahusu uponyaji wa kiungu. Sure. Hakika. Certainly. Hakika. Certainly. Yeah, hakika. Ndivyo ilivyo. Sure, certainly. Hakika ndivyo ilivyo. Divine healing, uponyaji wa kiungu, attracts. Unavuta. It about 85% of Jesus ministry, asilimia 85 ya huduma ya Yesu, was divine healing. Ilikuwa ni uponyaji wa kiungu. Nataka muone hapa wapenzi. Kitu kikubwa kwenye kuhubiri injili ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, neno kidogo, madhihirisho mengi. Lakini leo badala yake ni maneno mengi, madhihirisho hamna. Sikiliza. Did you know that? Je, mlijua hilo? Je, mlijua hivyo kwamba huduma ya Yesu ilikuwa na uponyaji 85%? 15 ndio akabaki ni neno. 15 ndio neno. Kwa hiyo hii miujiza ni kwa ajili ya kuvuta usikivu. Afu akija ndio anapeleka neno. Ndoana unaweka chambo. Kwa hiyo unapotupia kinachoonekana chote ni chambo. Kale kachuma hakaonekani. Kamekaficha. Lakini lengo ni kale kachuma kanase. Lakini kinachoonekana kwa nje ni ile chambo. Kwa miujiza na madhihirisho ni chambo. Watu ni wagonjwa. Unawahubirije wabaki wagonjwa? Watu wana tabia mbaya za dunia. Huwatatulii. Unawahubirije hiyo injili? Unawahubirije hilo neno? Kwa uwape neno tu afu bado wamebaki vile vile. Ina maana wana tabia zilizozaliwa na wazazi wao, uchoyo ule ule, wizi ule ule, uchawi ule ule, kila kitu kile kile, afu wana neno tu. Inasaidia. Nguvu inafukuza pepo. Nguvu inavunja dhambi, nini? Asili ya dhambi. Nguvu ya Mungu inabadilisha mawazo na nia. Nguvu inatoa kila takataka ya shetani. Alafu inadhihirisha, inakuletea neno. Wazia mtu alikuwa anakufa kwa kansa. Afu kansa imemuondoka.
atabaki pale? Atasema hii ndio yenyewe. Vipi ana kansa na umempa maneno mengi afu kansa haiwezi kutoka? Maneno haya yatamsaidia nini? Hiyo itakuwa ni Mungu wa historia. Na sisi hatutaki Mungu wa historia. Mungu wa historia kwenye ujumbe hatumtaki. Hatuna Mungu wa historia. Tuna Mungu anayeishi, ambaye alitenda jana, anatenda leo na atatenda milele. Alitenda kwa Branham, atatenda na leo na ataendelea kutenda. Huyo ndiye Mungu. Sio yule Mungu aliyebaki na Branham. Sio yule Mungu aliyelala na Branham. Kwamba miujiza ilala na Branham, nguzo ya moto ilala na Branham. Si tubaki kanisa baridi linalosimulia habari vile Mungu alifanya na Branham. Hizo ni story. Hatutaki story. Tunataka uhalisia wa mambo. Vipi nije na story? Mungu aliyepanua bahari ya Shamu kwa Musa. Mungu yule aliyetenda maajabu na ishara. Afu leo hawezi kutenda. Inatusaidia nini hiyo? Hiyo inatusaidia nini? Leo nakufa kwa baridi, moto wa kuchorwa utanisaidia nini? Umechora moto unauhaka lakini picha. Alafu nakufa kwa baridi unasema wewe elezea tu moto. Uliwaka jana. Ona tuliupiga picha. Inanisaidia nini? Nataka joto. Nataka joto la sasa hivi. Sio la jana. Jua la jana haliwezi kutufaa leo. Leo kila siku ina jua lake. Kila siku jua linachomoza kuonyesha kila siku kuna kitu kipya. Tunahitaji Mungu wa Branham ajidhihirisha asubuhi ya leo. Haleluya. Mungu yule yule wa Branham aonekane kwa waamini wa leo. Wawe na tabia kama Branham, watende kama Branham, wanene kama Branham, miujiza kama Branham. Na huo ndio ujumbe ambao tunapaswa kuwa nao. Haitoshi tu kusoma vitabu, haitoshi tu kusikiza kanda, inatosha kumchukua Mungu katika maisha. Haleluya. Ajidhihirishe katika maisha. Mungu asibaki kwenye kanda. Mungu asibaki kwenye vitabu. Mungu atembee kwa miguu miwili. Na hiyo ndio the great commission. Ndio agizo kubwa. Hiyo ndio agizo kubwa kwenye message. Tusibaki kama Katoliki tuko. Sisi ni wa ujumbe. Afu tumepoa. Mwenye mapepo kiletwa, huwezi kutoa pepo. Unasema na ujumbe. Mgonjwa akija anarudi ni mgonjwa. Unasema na ujumbe. Huo ujumbe sitautaka. Ujumbe ambao hautendi kazi. Ambao unasimulia Bwana alivyoponya wagonjwa, alafu wagonjwa wako mbele hawezi kupona. Hiyo kitu singeichukua. Nataka niwe na Mungu yule yule aliyekuwa kwa Branham. Ili hata kiuliza sema Mungu alimtokea Branham. Na sasa huyo Mungu ndio huyu hapa. Na anatenda mambo vile vile. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Haishi tu kwa Branham. Anaendeleza kazi. Hakuishia tu kwa Yesu. Aliendeleza kazi kwa Petro. Hapa ametokea Dorcas amekufa. Na hapa injili ipo. Ndani ya Petro. Haleluya. Wasa mwite Petro. Kwa sababu yule Mungu aliyekuwa kwa Yesu, saizi yuko ndani ya Petro. Saizi yuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo mwite Petro. Lite kanisa lije. Dorcas afufuke. Kwa sababu tuna injili ile ile. Yesu mwenyewe anasema injili hii. Haleluya. Itahubiriwa kwa viumbe vyote. Na ishara na maajabu vitafuatana waaminio. Na ujumbe huu kwa waaminio lazima ishara ziwafuate. Sasa leo tulio wengi tuna stories za ishara kwa Branham peke yake. Leo kisimulia na hamna kitu. Tena ni roho ya kiburi na ni roho ya kutokuamini. Leo mwingine akishuhudia tu hapana. Ilikuwa kwa Branham. Kwa Mungu amebaki na Branham. Kwa lugha nyingine, wengine wote hamna Roho Mtakatifu, ni Branham mwenye Roho Mtakatifu. Wengine wote hamna Mungu, ni Branham mwenye Mungu basi. Sasa Mungu aliyetenda kwa Branham leo inakusaidia nini na wewe una matatizo? Na matatizo hayatoki. Hiyo ni kuonyesha tumeamini vibaya.
tukiamini vizuri vizuri, Mungu yule yule ataendelea kutenda kazi vile vile, na matokeo ni yale. Ndipo kanda zitakuwa na maana, ndipo Biblia itakuwa na maana. Ni wakati nguvu zinadhihirisha hilo neno, nguvu zinadhihirisha huo ujumbe, ujumbe unakuwa hai, na hapo ndo tutasema tuna ujumbe ulio hai. Tunaishi kipindi ambacho yule mwanamke mshunami, mtoto amekufa. Nashukuru yule mwanamke mshunami, yeye hakutulia kimya. Asema haiwezekani. Haiwezekani. Lazima awe hai. Kwa nini afi? Kwa nini haitendi kazi? Kwa nini nina vitabu na jumbe na soma afu matukio hamna? Kwa nini? Na hata naeleza matukio tunamwona kama nabuni. Wakati mwingine miongoni mwetu kuna watu wana matukio hata tujaamini. Nasema huyu atakuwa anatengeneza tu. Hiyo ni kutokuamini. Mungu ni wa matukio. Ya kimbinguni kiwepo popote itakuwa na vituko vituko. Kwa sababu ya kimbinguni sio ya kawaida. Daima ya kimbinguni si ya kawaida. Lakini nahitaji ya kimbinguni ije kwa mtu wa duniani itende vituko. Amen. Tuna Mungu wa vituko. Tuna Mungu wa matukio. Tuna Mungu wa mambo ya ajabu. Ni yeye wa ajabu, na akija kwako anakuwa wa ajabu na unafanyika wa ajabu. Sisi si wa kawaida. Kwa kuwa Mungu wetu si wa kawaida. Tukiwa wa kawaida kama wanadamu wa kawaida, kuna kasoro mahali fulani. Kwa maana Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kama tutaamini injili ile ile kina Petro alipewa, na Abraham amekuja kurejesha, kurejesha kitu kile kile mitume walikuwa nacho, imani ile ile, nguvu ile ile, injili ile ile waliokuwa nayo mitume. Ndio kazi ya nabii mara nne, ni kurejesha imani za watoto kwa baba zao. Kama iko hivyo, ishara hazina budi kuwafuata waaminio, kama haziwafuati hao sio waaminio. Huenda wakasema ni waaminio, lakini itathibitika sio waaminio, kwa kuwa ishara haziwafuati. Ni waaminio wa maneno, lakini sio waaminio wa maisha. Kwa tunahitaji waaminio wa maisha. Lakini bla bla nyingi kwenye message, bla bla nyingi. Leo angalia, leo kijiunga na makanisa ya Pentecost tumeokoka. Unaona hiyo ruga, ni shetani tu akileta ruga ya udanyi. Kwamba ukishajiunga tu na Pentecost umeokoka, ni uongo. Ni uongo. Ukisha sema tu mimi ni wa Branham kwamba wewe ni mwaminio. Tunataka maisha. Tunataka maisha ya madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo wewe ni shahidi. Hapo ndio wewe shahidi wa ujumbe wa saa. Una maisha yanayoambatana na nguvu za Mungu. Ndipo ujumbe unakuwa harisia kwako. Na watu wanaona maisha yako yanaishi ujumbe. Na wewe ni ujumbe. Na ujumbe una matukio. Ujumbe una nguzo ya moto. Ujumbe una malaika. Ujumbe una nuru. Ujumbe una matukio mbalimbali. Ujumbe una uponyaji. Ujumbe una nguvu za kuuisha watu wanaokufa wawe hai. Tunapaswa tuna matukio yale yale yasiyo ya kawaida. Na hapo ndipo tutakuwa waaminio wa kweli. Mungu natusaidie sana. Unaniembeje wewe ni mwaminio wakati bado dhambi zinai na kushinda? Mwaminio usengenyaji unakushinda bado. Mwaminio hata pepo huwezi kaombea mgonjwa pepo zikatoka. Si tayari inatuonyesha kabisa kwamba bado kuna shida mahali fulani. Ilipaswa ulimwengu ushangae. Ulimwengu hamaki kwamba nini kinaendelea? Na uulize habari za hii ni nini? Afu tuambie hii ni ile. Tuarejeshe kwenye maandiko. Hiki kitu kunachokiona ni kiko kwenye maandiko mahali fulani. Sasa we tangu umeamini ni baridi baridi. Nafu ya Mkatoliki. Maombi hamna. Hamu ya kusoma neno hamna.
nyimbo za ushindi na za shangwe na za furaha hamna. Afu ati ni mwamini wa ujumbe. Nataka tukae vizuri. Tukae vizuri. Tuwe waaminio wazuri. Waaminio wa kweli. Bwana nawabariki sana. Mnampenda? Amen. Sikiliza. Mungu nawabariki sana. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. 308. Hapo mnaona? Hiyo hapo injili mnaona? Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Hakusema enendeni mkafundishe. Alisema enendeni mkahubiri. Kwa maneno mengine, dhihirisheni zile nguvu na ishara hizi zitafuatana hao. Kufundisha tu hakutoshi. Na nukuu sio kwa maana najisemea. Kufundisha tu hakutoshi. Inahitaji Roho mwenyewe akionyesha ishara hizi. Mnaona? Sikilizeni hili. Jina la Bwana barikiwe sana. Mabwana, sisi tunataka kumwona Yesu. 224. Je, unatoa hotuba? Yaani kama ni neno tupu bila nguvu, hiyo ni hotuba. Hasa kwenye message hatuhitaji hotuba. Kama Branham amekuja na hotuba, nani angemsikiza? Maana wanatheolojia wengi wana hotuba. Wana maneno. Dr. Redhead alikuwa na maneno mengi. Alikuwa amesomea na PhD ya Biblia. Lakini Branham alipojitokeza akagundua amepungua yeye, ana maneno matupu. Na Muislamu akamchallenge. Kama Yesu wenu aliyosema ni kweli, ishara zingewafuata. Wagonjwa wako hapa na matatizo ya watu, dhihirisha. Na theolojia yake na maneno mengi hakuweza. Akasema moyoni, Branham angekuwepo. Unaona, kulikuwa na mtu mmoja ambaye hana maneno matupu, ana nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Akasema Branham angekuwepo hapa. Ikabidi achape mwendo kwenda kumtafuta Branham. Branham, nina elimu ambayo kama ni rangi ningepaka plasta nyumba yako nzima. Lakini elimu yangu ya dini hainasaidi chochote. Najua maandiko. Hata jamaa mmoja anaitwa Kriboni alikuwa na maandiko sana. Paka alikuwa gana mdharau Branham. Jinsi anavyojua Biblia na maherufi na masalfasi nani makufafanua mambo na maneno makubwa makubwa. Na akamchallenge Branham huyo Kriboni akasema, "Ona Branham, una Biblia hata hujui kuisoma." Branham akasema, "Ni kweli. Naweza kushindwa kuisoma, lakini namjua mwandishi wake." Ninamjua mwandishi wake sana. Huenda kitabu nikashindwa kusoma, ila mwandishi aliyekiandika namjua vizuri sana. Amen. Swala si kujua kusoma, swala si kukariri maandiko, swala si kukariri neno, swala ni uhai wa hilo neno, nguvu za hilo neno ndio kitu muhimu. Pata Roho Mtakatifu kwanza, na hayo mengine utazidishiwa. Pata Roho Mtakatifu. Jazwa na nguvu za Mungu. Jazwa na nguvu halisi za ujumbe wa saa. Nguvu halisi ndio hubiri ujumbe. Ujumbe wenyewe ni hiyo nguvu. Ndio ujumbe. Kwa sababu ilikuwa nguvu ikamjia Branham kusema. Kwa ni nguvu ilimjia kusema. Na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Ndio ilimfanya aseme. Haleluya. Nguzo ya moto ilikuja akiwa kichanga cha dakika 3. Na nguzo ya moto ikamwandama maisha yake yote. Na ikaji kamwambia, utakapokuwa mtu mzima nitakutumia. Usivute sigara, usijichafue mwili, usinywe pombe. Nitakutumia utakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo nguzo ya moto ndio injili yenyewe. Ndiye tunayehubiri habari zake, ndio inatakiwa ije. Iishi maisha ndani ya mwili wa kibinadamu. Ilikuwa kwa Branham, inapaswa iwe ndani yako sasa. Na hapo ndipo tunapata Mungu. Madam kanisa liko duniani, huduma zitaendelea. Ukikomesha huduma, unakomesha kazi ya Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuendeleza kazi za Yesu. Anaendeleza kazi zile zilizotenda kwa Yesu. Kwa alitenda kwa Yesu, akatenda kwa mitume. Akatenda kwa mitume, kwa mitume, kwa mitume, Katoliki kaua. Ikaua wale watu, ikaua vyombo vinavyotumika na Roho Mtakatifu, ikaua na neno, ikaleta liturgia na kanuni za imani.
Mungu akaanza kuirejesha kupitia Martin Luther. Mwenye haki wangu atashi kwa imani. Ikaanza kufufuka pole pole neno. Akaja. Haleluya. Akaileta kupitia John Wesley, ikapiga hatua zaidi, inarejesha uhai. Nguvu zikaanza kushuka kanisani, zikiwatakasa. Ikaenda mbele, ikaleta ishara na maajabu, karama za Roho Mtakatifu. Zikawa ni karama, lakini neno halipo. Ndipo ikasonga, ikamleta nabii. Kwa leo tuna nabii, tuna karama, tuna utakaso, tuna kuhesabia haki. Leo tuna vitu vyote. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa leo injili imerudi. Injili hii itahubiriwa mpaka mwisho wa nchi. Na habari njema itakapohubiriwa hata mwisho wa nchi, hapo ndipo mwisho utakapo kuja. Na hiyo injili ambayo Yesu alikuwa anasema ni ile yeye aliyoanzia, alianzisha kwa mitume. Na imeendelea, ikakatizwa katikati, lakini kafufuka mbele. Leo injili hiyo iko hai. Kristo yuko hai. Leo yuko hai. Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Kwa nini mnamtafuta madhehebu na aliye hai? Na aliye hai ni message. Yenyewe iko hai. Amewatangulia. Amewatangulia Galilaya. Yesu aliye hai hayuko kwenye madhehebu. Usimtafute miongoni mwa waliokufa. Usimtafute makaburini. Alishafufuka. Tunamhubiri Yesu aliyefufuka. Yuko hai. Na amesha tutokea. Na alipofufuka, alikuwa anatokea mmoja baada ya mwingine. Anamtokea huyu, anamtokea huyu. Na leo amekuja, anatutokea mmoja baada ya mwingine, anatutokea. Tunashuhudiana, Yesu amenitokea. Naye ndugu yangu anasema Yesu amenitokea. Ayuba ananiambia Yesu amenitokea. Tunashuhudiana. Baada ya kufufuka, kulikuwa na kushuhudiana. Yesu aliye hai. Hafi tena. Baada ya kufufuka hakufa tena. Na Yesu baada ya kufa kule baraza la Nikea, amefufuka kupitia Martin Luther, Wesley, Pentecoste, na sasa kwa Branham Yesu yuko hai. Na baada ya hapo hafi tena. Kwa lugha nyingine, hili kanisa halitakufa tena. Hakuna madhehebu tena. Hatutakwenda kwenye madhehebu tena. Hii ndio ya mwisho. Na baada ya kufufuka haikuchukua muda, unyakuo ukatokea, akaondoka. Na baada ya hii ni unyakuo. Amen. Tunaishi siku nzuri. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa liliugua kuanzia wakati wa kwanza, lilikaugua, wakaanza kutesa mitume, wakamua Stefano, wakamua Yakobo. Kanisa likuwa linaugua kama Lazaro alivyougua. Haleluya. Likaugua siku tatu kupitia Paulo, Elenius na Saint Martin. Kanisa likawa linaumwa kwenye shida na kwenye kudhikika na hali mbalimbali. Kanisa likuwa linaumwa. Likafa kipindi cha Korumba. Katoliki ukazika, na waliohusika ni Katoliki kumuua, na wameua kanisa kipindi cha Korumba. Thiatira, mwanamke akawa kiongozi, mwanamke akatawala, kanisa likafa. Na yule Lazaro kipenzi cha Yesu aliugua siku tatu, na siku ya nne akafa. Haleluya. Akafa siku ya nne hiyo, akakaa kwa maiti, wakamzika hiyo siku hiyo hiyo. Akakaa siku hiyo ya pili, ya tatu, ya nne, ukiongeza na za kuugua saba. Jina Bwana barikiwe sana. Nalo kanisa lizikwa kipindi cha Korumba. Thiatira likazikwa kupitia Rusa, limezikwa kupitia Weze, limezikwa kupitia Pentecoste, limezikwa siku ya saba. Ndipo anatokea Yesu. Wakati huu ndio ametokea Yesu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Amekuja Yesu. Anasema mmemzika wapi? Kwa lugha nyingine, kanisa langu mmelizika wapi? Kasa aliko kwenye makaburi ya kidhehebu, limezikwa madhehebuni. Sisi hatukuwa tuko wazi hivi, tulikuwa tumezikwa, tuko wafu kwenye madhehebu. Amekuja Yesu akiwa amevaa mwili wa Branham,
anatafuta Lazaro. Kanisa liko wapi? Anatafuta Lazaro. Yuko wapi? Kwa sababu Bwana twenda tukakuonyeshe. Twende tukakuonyeshe. Kwa Yesu ujumbe huu umetembea madhehebuni ukiwa una shauku ya kumfufua Lazaro. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Yesu akasimama kwenye kaburi. Na leo na madhehebu ni makaburi. Akasema ita majina unayoweza kutaka. Ukipenda ni vyumba vya maiti sawa. Makaburi sawa. Maroji sawa. Memzika wapi humo? Na Bwana sema Yesu asingetaja Lazaro, ilikuwa makaburi yote yanafunuka. Ilibida mtaje mrengwa. Na leo ametaja Malakine tu peke yake. Leo ni Malakine tu peke yake. Angetaja na mengine na wengine wote wangekuja, lakini ametaja Malakine peke yake. Leo inadhihirika anayefufuka ni Malakine tu peke yake. Lazaro akaugua rohoni. Lazaro toka. Na Biblia inasema alipaza sauti. Na ujumbe huu ilikuwa ni Mungu akipaza sauti ndani ya Branham. Zikaandikwa jumbe na kurekodiwa kanda. Ni sauti ya Mungu ikipazwa kumwita Lazaro atoke makaburini. Lazaro toka. Alitoka akiwa amefungwa sanda. Na tumetoka madhebuni bado sanda zimetufunga. Bado kuna vitu havijatuacha. Agizo la mwisho akaliambia kanisa, mfungueni sanda. Na hapo unapohubiriwa sanda zinaondolewa. Fungueni sanda. Hawasema kisha fungua sanda, mlisheni chakula. Tunakufungua sanda na kukulisha chakula. Walioagizwa ni kanisa. Kwa kanisa lina jambo la kufanya. Na kanisa ni huduma tano. Na pia nasema kanisa ni huduma tano. Bila huduma tano hakuna kanisa. Haleluya. Kanisa hilo, haleluya, linafunguliwa. Huyo razana funguliwa na hizi huduma tano. Zinamfungua sanda. Zinaondoa kanuni za imani na tukia na mapokeo. Na unaona na tabia za mira na desturi na za makabila. Ondoa sanda zote hizo. Na sanda za kimadhehebu zote ondoa. Alafu wanakulisha chakula. Mlisheni chakula. Haikupita muda, Yesu akawa na karamu. Soma Biblia uone. Yohana 11 inamsema Lazaro akifufuliwa. 12 inamsema akihudhuria karamu. Karamu ambayo Yesu alikuwa ameandaliwa pia kufanya pamoja na wale, na Lazaro akiwemo. Baada ya kufufuliwa kwenye ujumbe huu, baada ya kufufuliwa kama madhehebuni, tumeamini ujumbe. Lazaro alikuwa amekufa, ile kanisa lilikuwa limekufa liko hai tena. Sio muda mrefu kutakuwa na karamu mbinguni. Kutakuwa na karamu mbinguni. Walishiriki waliokuwa hai na waliokuwa wamekufa wamefufuka, wakashiriki karamu mbinguni. Na moja siku hizi tutashiriki waliokuwa hai na waliokuwa wamekufa katika Kristo wamefufuliwa, tutashiriki karamu mbinguni. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo nikwambie, hatuko miongoni mwa wanao sita, hatuko miongoni mwa wanao kufa. Sisi tu hai kama Kristo alivyo hai. Tumekuwa hai kwa yeye, kwa kuwa tumepokea ujumbe wa uhai. Ninaamini ujumbe huu katika nguvu zake za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Ile nguvu iliyoingia kwenye mwili wa Yesu. Mnampenda? Mwili wa Yesu ulizikwa kaburini. Ni mfano wa kanisa lake limezikwa kaburini. Kwenye moja makaburi ya Kirumi. Na Warumi ndio waliozika hilo kanisa. Kwa kulisulubisha. Sasa limezikwa kwenye makaburi ya dunia hii. Hilo kanisa la Mungu hai, mfano wa mwili wa Yesu uliozikwa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Lakini kanisa linabidi lifufuliwe. Kwa hiyo kuna nguvu iliyoachiliwa mbinguni ikaenda, haleluya, ikachukua nafsi ya Yesu kuzimuni, ikachukua ikaanza kutafuta mwili uko wapi.
ikautafuta, ikaupata, ikichunga masaa yasipite 72. Kwa sababu ilikuwa imeamriwa mtakatifu wangu hataona uharibifu. Kwa roho aliyekuwa ndani ya Kristo alikuwa anajua taratibu na anajua majira. Yabidi mwili ufufuliwe kabla masaa 72. Na roho iliyoko ndani yako ilishamliwa kwamba majira fulani itakutafuta mwili wako kwenye unyakuo, majira yakishafika. Haijalishi kwa wapi, itakusaka popote ulipo, alafu itakuleta. Kwa sababu tunapokufa roho yako inakabidhiwa kwa Mungu. Nafsi yako inaenda uweponi kwa Bwana. Afu mwili wako tunauzika duniani. Lakini tunapokuja kunyakuliwa, tunapokuja kufufuliwa ili tunyakuliwe, Mungu anaachilia roho wako. Anakuja kiwango cha sita, anachukua nafsi yako. Haleluya. Kwenye mwili wa Theofania, anakuja duniani kutafuta mwili wako wa element 16. Haleluya. Anatafuta element 16 na zinua, zinauzongazonga mwili wa nini? Wa Theofania unakuwa ni mwili uliotukuzwa. Ndipo unapata mwili ulio kama wa Yesu. Sasa ile nguvu iliyochukua roho wa Kristo na nafsi ya Kristo kuzimu ikaenda mpaka kwenye mwili uliokauka na umezongwa sanda, na mwili umekufa na umenyoka na umekufa, hauna uhai kabisa. Haleluya. Na wakati umeshaganda pale, nguvu ya kuuisha ikaenda, ikaanza kutetemesha mwili, ikahuisha mwili ndani ya sanda, mwili ukawa hai. Mfano huu ni mwili wa Yesu, ni neno. Neno bila nguvu za kuhuisha neno hilo limekufa. Na neno lilifanyika mwili, na mwili ulikuwa umezikwa, na uhai wake ulikuwa umeshatoka. Kwa hiyo kabaki na neno tupu bila uhai. Hatuna dini ambayo ni neno tupu. Mungu anachukia powerless religion, dini isiyo na nguvu. Mungu anaichukia, na nitakusomea. Mungu anachukia kusanyiko lisilo na nguvu. Mungu anachukia dini isiyo na nguvu za Mungu. Mungu anachukia, kwa maana Mungu ni nguvu. Mungu ni uhai. Kitu chochote kisichoweza kujijongea hakina uhai ndani, kimekufa. Chochote chenye uhai kina mijongeo, kinacheza cheza kuonyesha kuna uhai. Uhai wako ungekutoka, huo mwili hauwezi kucheza cheza tena. Utalala hapo na kunyoka, kwa sababu uhai haumo ndani. Tutabaki tuna kopo. Kopo tu kama box ambayo halina kazi yoyote. Lakini uhai ukishaingia, kidole kitacheza, miguu itacheza, kichwa kitacheza, huyo mtu ataongea, huyo mtu atatembea. Hivyo ndivyo tunataka kanisa la Mungu liwe. Tunataka waaminio wawe, wasiwe waabudu dini tu kwa kanuni za imani na kwa kukariri maandiko. Haisaidii. Hiyo haisaidii. Sasa nguvu ile iliyoenda kwenye mwili wa Yesu ikafanya mwili uliokufa uwe hai. Na ule mwili ulifuishwa kiasi cha kwamba, kiwango cha kwamba ulichomoka kwenye sanda bila kuzongolowa sanda. Yaani nguvu iliyoenda kufanya mwili uwe hai, hiyo nguvu spidi yake ilichomoa huo mwili kwa spidi ambayo huna uwezo wa kuona. Biblia inashindwa kutamka lugha ya spidi, inasema kufumba na kufumbua. Hiyo spidi ni kufumba. Yaani hivi kilishaenda. Tendo tu la hivi. Ni lugha tu ilishindwa kutamka itamkeje spidi. Ikasema tu kufumba. Na unyakuo utafanyika hivyo, kufumba. Hiyo spidi ndio Yesu alifufuka nayo. Spidi aliyofufuka nayo, sanda iliyokuwa kichwani iliyozongwazongwa vile ilibaki vile vile. Na mwili wote umezongwazongwa na miguu, alichomoka na sanda zikabaki zimezongwa kuanzia miguu hadi kichwani. Paka wanafika wanashika, wanadhani yumo, wanakuta hamna kinapwaya, mtu hayupo. Hiyo nguvu ikawa imeshauhuisha huo mwili wa Yesu baada ya hapo. Hakuwa yule Yesu aliyemtania, waliomzoea na maanisha.
hakuwa yule Yesu aliyotembea naye miaka mitano nusu. Alikuwa ni Yesu aliyehuishwa, amefanyika kiumbe zaidi ya kiumbe kilichozaliwa na Mariamu. Moja siku hizi tutafanyika kiumbe zaidi ya kilichozaliwa na baba na mama. Kwa sababu tutakuja na mwili ambao haukupitia kuzaliwa na baba na mama. Hii mwili ya kuzaliwa na baba na mama itanguka chini. Lakini Yesu anapokuja anatuletea mwili usiozaliwa na baba na mama. Mwili inayonenwa na neno la Mungu. Mwili itakaohuishwa na nguvu kutoka juu. Hiyo nguvu inayopiga kama radi itafanya pia. Alafu lisha nifufua kufumba na kufumbua. Ni kitendo, wala sio kitendo cha madakika. Hata sekunde sio. Kuchomoa mwili wako kwenye kaburi hata itachukua dakika wala sekunde wala hata nukta. Ni tendo kama kufuma na kufumbua, ilishatengeneza mwili tayari. Na utatokeza duniani. Unakuta wapendwa, tutakuwa na kasherehe kadogo hapa kabla ya kunyakuliwa. Yesu baada ya kufufuka alikuwa na kasherehe kadogo. Sasa mikate iko wapi na samaki wako wapi? Amepata mwili anaweza kula na kunywa, lakini unaweza kupita kwenye mlango bila kuvunja mlango na mlango umefungwa na akatokeza upande ule. Hiyo ndio speed ya serikuwa nayo. Wamefunga milango na madirisha, wanasikia amani iwe naye. Alikotokea na alikoingilia hawaoni. Baada ya muda hayupo. Afakija sasa unaweza kanigusa. Ukimgusa anagusika. Lakini anaweza katoweka usimuone. Huo ndio mwili tutakuwa nao baada ya siku hizi. Sio muda mrefu. Tutaingia kwenye huo mwili usiopatikana mauti. Mungu atatuchomoa kwenye uharibifu. Tutaingia kwenye ukombozi mkamilifu. Leo tuna arabuni ya ukombozi. Tuna arabuni ya Roho Mtakatifu. Tuna malipo ya awali. Lakini mali bado iko dukani. Mwenye mali hajaichukua bado. Wewe ukienda dukani, dada, ukiona gauni zuri linauzwa shilingi 100,000. Na una 20,000. Utampa yule muuza duka, ataichomoa kwenye mauzo, ataiweka kando akisubiri uje umalizie ili uichukue uende nayo. Na kuuliza, Yesu alipotulipia pale Kalvari uliondoka? Ni malipo ya awali. Bado uko kwenye duka lile lile, ila wewe ni mali ya mtu mwingine, sio mali ya mwenye duka tena. Kwa sababu ulishafanya mikataba, ulishalipa kiasi fulani, limetolewa kwenye mauzo, limewekwa pending. Kwa hii nguo ingeweza kusema, ingeweza kumwambia mwenye duka, mimi sio mali yako, mimi ni mali ya mtu mwingine, na msubiri muda wote aje amalizie malipo niondoke. Na pia amehubiri ukombozi kwa damu, ukombozi kwa nguvu. Saa hizi tumekombolewa kwa damu, kwa kukiri kifo cha Yesu na kumkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni ukombozi kwa damu. Wana wa Israeli kule Misri walikombolewa kwa damu. Kondoo alichinjwa na kuwekwa kwenye mimwe na vizingiti vya nyumba. Walikuwa wamekombolewa kwa nini? Kwa damu. Lakini walikuwa bado wako Misri. Lakini wao wako chini ya Mungu, lakini bado wako Misri. Wakaanza kuondoka kutembea, bado wako kwenye ardhi ya Misri. Wanafika mpaka baharini, ni ardhi ya Misri. Hapo walipofika baharini ilihitaji ukombozi kwa nguvu. Paka umbali huu. Paka umbali huu. Tumetubu, tumebatizwa, tumeenda umbali wa kutosha, lakini bado tuko duniani. Bado tunaumwa vichwa na mafua, bado tunaumwa tumbo. Tuko kwenye ardhi za Misri. Tumekombolewa tu kwa damu ya mwana kondoo, lakini bado kombolewa kwa nguvu. Tunahitaji nguvu. Nguvu ya kuhuisha. Moja siku hizi nguvu ya kuhuisha itakuingia, ndio inatendaga maajabu. Hebu nikwambie, nguvu ya kuhuisha. Chukua maumbile ya kawaida. Uhai wa mimea duniani unategemea nguvu ya kuhuisha kutoka kwenye jua. Jua linatoa mionzi. Na mionzi hivi kwamba Mungu aliifanya iwe na rangi saba zisizoonekana. Lakini kwa ujumla ikivuma ni rangi nyeupe. Lakini ukipunguza mionzi ile iliyovuma, ukaipunguza, unaona rangi saba, ndio unapata upinde wa mvua. Na hizo rangi zina nguvu kwa ujumla zote saba. Zikiingia kwenye ardhi zinatafuta punje iliyo na uhai.
zinahuisha, inakuwa hai. Na ikisha kuwa hai, nguvu na uweza wa ndani ni wa ajabu. Uyoga ni mdogo sana kama punje ya mtama, chini ya ardhi futi mbili tatu. Lakini kwa kuwa kuna nguvu ya uhai juu ya jua, imeangaza nguvu ya kuhuisha huo mtama. Uyoga mdogo kwa nguvu ile ndani itaanza kwenda, inapasua ardhi. Ardhi ngumu inapasuka kwa kuwa ndani mna nguvu sio ya kawaida. Baada ya usiku tatu nne, uyoga umepasua ardhi juu na umetoa na kuchanika na kujiachanisha, kumaanisha kujichanua. Unajichanua mbele za uwepo wa jua. Na ungeona mahali ulitoka ni kugumu sana. Hii dunia iliyo ngumu, ngumu kuishinda, ina mawazo mabaya yanakuingia taa kama hutaki, ina tamaa za mwili na mawazo mabaya. Moja siku hizi nguvu ya kuhuisha iliyotumwa na Mungu kwa chini ya malakini itaachiliwa. Muda wake ukifika, itakuchomoa kwenye uharibifu, itakuondolea mawazo mabaya, itakuondolea kufa, itakuondolea kuugua, itahuisha mwili wako, itakufanya kiumbe cha ajabu ukiwa bado uko hapa duniani, lakini utakuwa umeshaingia kwenye kiwango kingine. Na hiyo ndio nahubiri habari zake. Sasa ile nguvu ile mfufua Yesu kutoka kwa wafu ndio inapaswa ikuingie ndugu yangu, ndipo unakuwa kiumbe zaidi ya kiumbe cha kawaida. Siku moja utashangaa, unapita kwenye mlango haujafunguka, umefungwa hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho unaona unaachia, wewe unapita. Alafu mtu akija anakuta umefungwa, alafu ulipita hapo. Na anasema ulipitaje? Unasema mbona pako wazi tu? Kwa sababu kwenye hicho kiwango cha sita, vitu vya dunia vya kiwango cha tatu havina uwezo kushinda kiwango cha sita. Kiwango cha sita kina uwezo mkubwa. Haitahitaji kutoka kwenye gari unyakuliwe, ndani ya gari utanyakuliwa. Haitahitaji utoke ndani ya nyumba ili unyakuliwe. Hapo hapo kitandani na bati nimekinga na ceiling board, utapita tu. Hiyo nguvu sasa hivi inakuja kwa sehemu. Ndio inakujaza kwa sehemu, sio yote. Lakini tunasubiri wakati kija yote. Saizi inakusha, ndio maana akasema tumepata arabuni ya Roho Mtakatifu, malipo ya awali. Lakini nguvu halisi inakuja. Ngoja nikusomee. Nakupa Branham. Haleluya. Sikilizeni. Nishikie. Nishikie ndugu. Okay, nishikie kidogo tu. Bwana Yesu abariki. Ah, napenda neno ndugu. Huwa natamani kama ni uwezo nivipakie vyote kwa pamoja ndani yenu. Lakini sija kufaulu. Huwa nataka nivipakie vyote. Lakini Mungu atanisaidia, siku moja nitapakia vyote. Hii shauku ndani yangu, hii shauku ndani yangu sio bure. Siku moja vyote vitapakiliwa ndani yenu. Mungu nawabariki sana. Anasema hamjaiona nguvu bado. Ngoja. Ngoja Ayubu sijaiona, ngoja niipate vizuri. Hamjaiona nguvu bado. Ndio nataka hapo. You haven't seen power yet. Kwenye ujumbe wa msikieni yeye. Nafikiri iko hapa hapa preaching of the gospel. Inaniambia bado iko hapa hapa. Ngoja nitafute mara moja, nipeni muda kidogo tu. Msikieni yeye. Iko kwa Kiingereza. Oh, Mungu nabariki sana. Ni tamu sana. Niwaonyeshe kitu ambacho kinakuja. Ni kizuri sana. Mimi hicho ndicho ninachosubiri. Hata ungeniamsha usiku wa manane, useme la tano unahitaji, unamerizika kuwa mchungaji, ningekwambia bado. Kute, kitu gani unahitaji, ningekwambia subiri. Ninahitaji kitu fulani kisicho cha kawaida. Nifanyike neno linalotembea kwa miguu miwili. Ihuishe mwili wangu unaokufa, nipate mwili ulio hai. Sasa nikwambie, theofania itaumbika ndani yako bado ukali una mwili huu. Theofania itaumbika kila siku neno unapohubiriwa, unapoitikia amina kwa ufunuo, theofania inazunguka nafsi yako.
inaenda kujengeka ndani yako, inaumba Kristo ndani yako kidogo kidogo, hatimaye itakamilisha mzunguko wake, itakuzonga wote. Ikishafanya hivyo, itauisha mwili wa nje paka nguo zako, paka viatu ulivyovaa, paka ngozi yako na kucha zako, zitakuwa zimeshafanyika Mungu. Ukishika hapa ukaondoka, ni Mungu ameshika. Mwenye ukoma akija kushika anapona, bado nguvu imebaki pale. Ukishawishwa na nguvu halisi za Mungu, chochote ukishika kimebarikiwa. Kofia unaovaa imebarikiwa, viatu unavyovaa vimebarikiwa, nguo unazovaa zimebarikiwa. Ndio maana unaona Yesu, nguo zako ukishika unapona. Hata hakuna ahadi ya kwamba ukishika nguo utapona, lakini ni nguo iko kwa mtu ambaye ni nguvu ya, ana nguvu ya kuhuisha. Chochote kilichokuwa kwenye mwili wake kimehuishwa. Ndio maana anachukua vitambaa na leso kwenye mwili wa Paulo wakaweka nguo na leso, wala Paulo hakusema njoni muweke. Walipata ufunuo. Mtu aliyehuishwa na hiyo nguvu ukishaenda kugusa unapona. Hiyo ndio injili, hiyo ndio message. Tulipaswa tuwe na wandugu na wadada wa maajabu humu miongoni mwetu. Na nabii ametuambia, ametuagiza, tafuta mtu mwenye matukio na Mungu akuombee. Ipo kwenye ujumbe. Kama huamini matukio, mbona nabii anasema tafuta mtu mwenye matukio na Mungu akuombee? Na unataka dini baridi? Tunapaswa tuwe na wandugu na wadada wenye matukio, wana matukio na Mungu, wana maajabu, wana maajabu fulani, wameguswa na nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikikugusa hubaki mtu yule yule. Hicho kiumbe cha kimbinguni, tendo la kukushukia sio show, hakionyeshagi show. Kikishuka kina sababu, kikizungumzia kuna sababu na kusudi. Kilimzungumzia mzee wa miaka 80 anaitwa Musa, mnamo dakika 5 kimeshambadilisha. Fimbo yake imekuwa ni fimbo ya maajabu, maneno yake anaumba kama Mungu, tendo tu la kuongea na nguzo ya moto, maisha yake yamehuishwa. Chochote akisema kinakuwa. Sababu ni nini? Nguzo ya moto. Lakini mwanzo alikuwa na maneno matupu ya mama. Mama alikuwa ashamfundisha Biblia, ashamfundisha mambo yote, na kwamba yeye ni ukoo gani na anatokea familia iliyobarikiwa na chanzo chao ni baba Ibrahimu, baba wa imani. Na alikuwa anajua yeye ni mzao mteule, lakini ni maneno matupu. Apotaka akomboe watu ndugu zake, na ana neno na anajua yeye ni kiongozi, lakini haikutenda kazi. Shida nini? Nguvu. Alikuwa hana nguvu, ila alikuwa na maneno matupu. Leo watu wana nguvu za ujumbe wa saa, namaanisha wana maneno ya ujumbe wa saa, nguvu yake hawana. Ndio waamini wengi tulionao kwenye ujumbe, na ukijaribu kueleza wanakushangaa, kana kwamba hivyo vitu nabuni, lakini viko dhahiri kabisa. Kama unavyoniona nimesimama hapa, viko dhahiri kabisa kwenye ujumbe huu. Niwaambie bila hata kusita, Mungu kwenye ujumbe huu anaongea sauti ya kibinadamu. Mungu anaongea kabisa, achana na sauti ya kusikia ndani kwenye masikio ya nyama na damu. Mungu anaongea. Siku moja nishawahi kuwa nahubiri mimbarani, nimesimama, ananisemesha sikio la kulia, pumzi ya mdomo wake kuonyesha ni mtu halisi. Pumzi anapoongea ikapuliza sikio langu, ananiambia waambie hivi. Ninavyosema sijui mbele nitasema nini, kabla sijafikiria ameshaweka. Sikujua kichonipata, nishangaa nabebwa mimbarani, sababu ni nguvu ya kuhuisha. Nguvu hiyo ikija, hata kama unaumwa, inaponyaga magonjwa yote. Tunahitaji nguvu ya kuhuisha. Ujumbe huu una nguvu. Anayekwambia ujumbe huu ukisikiza kanda tu basi yatosha, ukisoma jumbe tu yatosha, mwambie bado nataka nguvu yake iliyoingia ndani ya Branham ikasukuma sauti kwa upako ikanena hizi jumbe. Wewe sikiza zile jumbe zinavyohubiriwa, utagundua huyu sio mwanadamu wa kawaida. Upako mwanzo mpaka sauti iliyokaza yenye nguvu za kuhuisha, hiyo si ya kawaida. Paka Mungu akamwambia, waambie wewe ni sauti ya Mungu kwao.
akasema mimi ni sauti ya Mungu kwenu. Branham ni sauti ya Mungu kwako, kwangu. Branham ni sauti ya Mungu kwenye kizazi hiki. Mungu amezungumza nasi nyuma ya mwili wa William Marion Branham. Haijatosha tu hapo, ametoka ndani ya Branham akitusemesha, akituongelesha. Anapita huko kwenye kusanyiko akimsemesha mmoja baada ya mwingine. Nikihubiri hapa, dada mmoja alinifuata kilia machozi. Sasa mchungaji, ukisimamaga unasema mambo yangu. Nikasema mimi hata sijui. Sijui hata mambo yako. Kumbe ni Mungu kupitia kipawa anakuwekea microphone inaeleza mambo yako ambayo hata ungemweleza mhubiri hajui amezungumza nini. Kumbe ni Mungu anayehudumu. Niwaambieni siri. Watu wengi hawajui huduma ni nini. Wanajua huduma ni kujua kusoma jumbe na kuzifafanua. Hiyo ni hotuba. Huo ni ujuzi tu wa uwezo wa kibinadamu. Kusoma jumbe na kuelezea kama masomo ya shule. Hiyo ni uwezo tu wa kibinadamu na mwenye akili yoyote anaweza kufanya hivyo. Huduma ni yule malaika. Huduma ya kweli yoyote inaandamana na malaika. Huduma za mitume wote zilikuwa na malaika. Petro alikuwa na malaika. Na ndio ilikuwa huduma. Yuko gerezani malaika kamtokea. Licha ya kujazwa Roho Mtakatifu lakini malaika ndio muhudumu. Akasema amka. Akadhana naota. Akaamka. Sasa vaa viatu vyako. Akavaa. Funga mshipi kiunoni. Akafunga. Sasa nifuate. Wakaanza kupita milango na achia wanapita. Na ndiye aliyekuwa muhudumu. Kinachohubiri huduma yenyewe ni huyo malaika. Na hiyo ni Branham asema. Amesema huduma ni malaika. Kwa muhudumu wa kweli ana matukio na Mungu. Kwa sababu ya bida mweupe vifaa vya kufanyia kazi. Na vifaa vya kufanyia kazi kwa zenyeni ya mbinguni. Yabidi viumbe vya kimbinguni vije. Ukiwa fundi baiskeli hunabudi kuwa na spana. Na kispoko. Na vingine vyote mbalimbali vinavyokufanya uwe nani fundi baiskeli ili uweze kufanya kazi zako vizuri. Sasa ukiwa fundi garage hivyo hivyo uwe na vitu vinavyohusiana na garage na uwe na ujuzi katika mambo hayo. Ndivyo zilivyo huduma. Zina zana za kufanyia kazi. Na zana hizo anayetoa ni Mungu. Ndiye anampa mhudumu zana za kufanyia kazi. Na anampa ujuzi wa kiroho. Na anakuwa anaelewa mambo kiroho na anayafahamu kiroho na anatenda kazi. Lazima uwe na ushuhuda wa maisha yako ya kiroho jinsi yule malaika alivyokujia. Na Bwana sema amehubiri ujumbe jinsi yule malaika alivyonijia. Huwa kuna dhihirisho, lazima akujie. Haji kwa mtindo mmoja, kila mtu kuna na mtindo wake. Kila mtu ana uzoefu wa jinsi Mungu alivyomuita kwenye huduma yake. Na hali hiyo haifanani. Kila mtu kuna namna yake. Kwa lakini lazima uwe na ushuhuda wa kitu cha kimbinguni kilivyokutendekea. Na ndicho kinacholeta matokeo. Uwa kinaunga mkono neno lolote ambalo huduma hiyo itasema. Mtu akishathibitishwa ni wa Mungu na akahuishwa na Mungu, chochote akifanya Mungu anaunga mkono, kwa sababu huyo mtu anawakilisha mbingu. Ndio maana anakuwa na mamlaka ya kusema chochote. Mamlaka juu ya pepo, mamlaka juu ya majini, mamlaka juu ya shetani, kwa kuwa mbingu imemtuma. Na chochote akisema mbingu inaunga mkono. Chukua nabii aliyethibitishwa na Mungu. Kwa nini Biblia unasema nabii wa hakosei? Kwa sababu ni huduma, kipawa. Hata yale makosa yake huwa yanageuka kuwa neno la Mungu. Ndio tofauti ya nguvu ya kuhuisha. Hata yale unaona ni makosa yake kwa nabii, huwa ni neno la Mungu kwa watu wake. Musa aliambiwa unenee mwamba. Yeye akapiga. Na alipopiga alikuwa amekosea. Lakini kosa hilo likawa neno la Mungu. Maana alipiga mara mbili. Biblia inasema alipopiga ilikuwa ni Kristo kwamba atakufa. Sasa asingepiga tungejuaje?
kwamba ni kumbe ni kufa kwa Yesu. Alipopiga kwamba huyu ili jiwe ni Yesu, kumbe kiboko ni kifo. Avorudia mara ya pili akasema hafi mara mbili, cha pili unachukua wewe. Musa Mwisraeli alipaswa aoe Mwisraeli, akaoa Mwethiopia Midiani. Na hilo jambo likamletea shida Miriam, na akaliteta na akakatisha maisha yake. Lakini kosa la Musa kwetu ni neno la Mungu. Musa kuoa Midiani ni Yesu kuoa mataifa. Kama singekosea Musa, tungejiweje Yesu angetuoa? Nabii hakoseagi. Hata ile njia inaonekana kama amekosea, wewe usiweke makosa juu yake. Huwa ni Mungu ameruhusu kutenda jambo fulani. Yona akatumwa Ninawi. Agizo la Bwana kwa kwenda Ninawi. Yeye akachenga akaenda Tashishi. Akapanda merikebu za Tashishi. Sinaonekana amekosea. Mungu akatuma upepo mkali, ukayumbisha dhoruba. Mungu huyo akaingia ndani ya watu na ndani ya mahodha, wamtazame tu Yona. Kwa nini usitazame mtu mwingine? Na wakamfuatilia yeye. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni nini? Asani kweli. Mimi ni mtu wa Mungu. Nilikuwa napiga chenga. Asani toe ni umu. Ndio mtapona. Msiponitoa hamponi. Wakasita sita, tunatupeje ujamaa. Hivi wakaona wanaangamia kweli. Ah, kachukua tupia. Mungu ameandaa upande wa pili nyangumi. Kwa wanatupia, wanatupia kwenye mdomo. Njia za Mungu. Yona anakaa chini ya bahari siku tatu na nusu usiku na mchana. Inamaanisha siku tatu, sio siku tatu na nusu, siku tatu usiku na mchana. Yona anakuja anatemwa nje na nyangumi. Tunaiona hiyo imepita. Kama Yona alikosea. Okay, pengine singeisoma mara hii. Basi ikaweje? Mbele Yesu anatuambia kosa la Yona ni neno la Mungu. Amen. Kizazi chochote cha zinaa chatafuta ishara. Na hakitapata ishara ila ishara ya Yona. Na ishara ya Yona ni kufufuka baada ya kufa. Sasa kama Yona alivokaa chini ya bahari, ndani ya tumbo la nyangumi, siku tatu, siku na mchana, ndivyo mwana wa Adam atakaa kwenye moyo wa nchi. Siku tatu, siku na mchana. Tungejueje kama Yona asingeingia kwa nyangumi chini ya bahari, kwamba Yesu atakaa siku tatu na nusu? Vyote ni neno la Mungu. Ndio maana tunapaswa kuamini manabii. Bwana tujalie sana. Okay, ndugu alikuwa ananikumbusha, nilikuwa niko nimeshaiandaa hapa. Nashukuru. Nashukuru, nilikuwa nishaiandaa. Nasema wapenzi, nguvu za kwenye ujumbe bado. Nguvu za ujumbe huu hujawahi kuziona. Tunazopata ni arabuni. Ni kidogo za kutupa ushahidi kwamba kuna kitu kinakuja. Nguvu halisi ambayo Mungu ameahidi kwa waaminio, iliyokuwa imemwingia Branham, bado waamini hawajaipata. Ilimwingia Branham mpaka anasahau yeye ni nani. Anamuuliza mke wake, niko sawa? Mke wangu, niko sawa? Maana kata akili hazifanyi kazi. Anahudumu hajui yuko wapi. Wanamweka kwenye gari, wanaanza kumtembeza kwenye mji wa Jeffersonville. Aanze kutambua majengo ndio amrudishe nyumbani. Nguvu inapita mwilini, inazima mshale wa saa kwenye mkono. Mkononi mshale unaofanya hivyo unasimama. Nguvu inatembea mwilini. Nguvu ilikuwa inatembea mwilini, mbele yake maono kadha wa kadha. Nguvu hiyo ilikuwa inaweza kaumbia watu mambo. Inakuta mtu mmoja amezaliwa hana macho kabisa. Hata hizi socket hamna, chote ni kinyama. Yaani achana na kipofu. Bwana ameumba macho ya mtu kizazi hiki. Amen. Amen. Na akamwambia, uone hiyo nguvu inakufanya mwana wa Mungu uliye na haki kutumia vitu vya Mungu. Bwana alipomwona huyo mtu akasema, rafiki, hili sio ono. Yaani Branham hata hakuona ono. Sasa hili sio ono. Nataka nikupe macho. Nikupe. Kumbuka Yesu sasa, kazi nizifanyazo nanyi mtazifanya, na kubwa kuliko hizi mtazifanya. Rafiki, nikupe macho. Chagua.
hada na ingekuwa niono asingemwambia chaguo. Maana ingekuwa Mungu ameshamuonyesha vile anatakiwa afanye. Hii ilikuwa ni Branham kama Branham, mwana wa Mungu aliyehuishwa. Rafiki, nikupe macho. Unataka macho ya aina gani? Wazungu wana aina ya macho. Kahawia, blue, meupe. Unataka macho gani? Yule mtu akachagua blue. Akachagua macho blue. Branham akaanza kumchora kama kuchora mchora picha. Anamchora nyusi. Akachora nyusi. Akachora kope, akachora. Kinachochora ni nguvu za kuhuisha ndani ya mkono wa Branham. Anamaliza kuchora, macho yanaumbika na nyusi na kope na glory ndani na katikati, na yule mtu akawa naona vizuri 20 kwa 20. Ujumbe huu. Hicho kichokuwa nafanya hivyo sio Branham kwa maana ya binadamu Branham, bali ni Branham mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Moja siku hizi wewe, mimi, bila ono la Mungu, bila Yesu kukuambia, ila wewe kama wewe mkiuambia, sio mimi Yesu nikisema, mkiuambia mlima huu, nyinyi mkasema mlima huu ngoke, nyinyi ndio mmesema, itatendeka. Sasa mkiwaondolea watu dhambi, wataondolewa. Mkiwafungia, watafungiwa. Shetana kaidaka kaipeleka kwa Katoliki. Sasa tukifunga duniani limefunga na mbinguni. Huo ni uongo wa shetani. Hiyo kitu ndio iko kwenye message. Watoto wa Mungu wanafikia kiwango ambacho wataajiri kazi au kuachisha kazi. Moja siku hizi. Niwaambie jambo fulani. Wengi hatujajua. Yesu hata si mwana wa Mungu. Ila yeye alifanya kazi ndani ya ofisi ya mwana wa Mungu. Nabii amesema hivyo kwenye ujumbe wa possessing all things. Kumiliki vitu vyote. Amesema Yesu hata si mwana wa Mungu. Ila yeye alifanya kazi katika ofisi ya mwana wa Mungu. Kwa kuwa mwana wa Mungu alikuwa amepoteza nafasi yake, ilibidi Mungu atoke umungu, aje acheze nafasi ya umwana, amuonyeshe mwana mahali alipopotea. Ndio maana Yesu sio mwana wa milele. Sio mwana wa milele wa Mungu. Hakuna mwana awe wa milele. Yesu alifanyika mwana pekee. Kwa lugha nyingine ni special kwa ajili ya dharura fulani. Ilibidi avae mwili ili avunje kazi za shetani kwenye mili ya watoto wake. Kwa hiyo akalazimika kumba mwili wa dharura, ambao uwe ni dhabihu, uwe ni mwana kondoo, ufe kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa Mungu alitengeneza mwili wa yeye kufia watoto wake. Kwa hiyo Yesu ni mwana pekee, kwa kuwa Mungu ana wana wengi. Yeye akawa kipekee kwa ajili ya sababu fulani maalum, ili akomboe wana wengi wa Mungu. Ilibidi atumie mwili wa wana. Na nabii anasema ule mwili wa Yesu ni wa kuazima. Aliazima kwako, akazima kwangu, akazima kwako. Tumwili twa vizazi vyote twa watoto wake, tukazongazonga tukatengeneza mwili wa Yesu. Afu Mungu akaja kaingia kwenye ule mwili. Kwa wakati Yesu anatembea Galilaya ulikuwa pamoja naye. Wakati anafundisha ulikuwa pamoja naye. Wakati anaambwa msalabani ulikuwa pamoja naye. Useme mfano huo ukoje? Iko hivi, ni mfano rahisi tu. Kwani baba yake alikuacha wapi kabla hajakuzaa? Nyinyi familia ya nyumbani wote mlikuwa wa baba. Siku moja wote mlikuwa ndani ya baba. Alikuwa anatembea nanyi. Akilima shambani mko naye. Akenda shule mko naye. Kwani alikushusha wapi? Siku zote. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni ndani ya baba nifanya hiki na hiki. Ndani ya baba nifanya hiki na hiki. Na ni kweli. Ibrahim kabla hajamzaa Isaka, Isaka hajamzaa Yakobo, Yakobo hajamzaa Lawi. Biblia inasema Lawi alikuwa viunoni mwa Ibrahim.
Wakati Ibrahimu anakutana na Melkizedeki kumpa fungu la 10 na Lawi alimpa Melkizedeki fungu la 10. Na hayo ni maandiko. Hivyo tulikuwa pamoja na Mungu. Kwa yeye alichofanya wakati anakuja kutukomboa, mwili wa Yesu, mwili wa Mungu ni wa kuazima. Mavazi yake mwenyewe ya kuazima. Walimshonea kina Martha. Nyumba ya kuzaliwa ya kuazima. Tumbo la kuzaliwa la kuazima. Ndoa aliyopata ya kuazima. Karamu aliyofanyia ya kuazima. Kila kitu kikuwa cha kuazima. Jina la Bwana barikiwe sana. Kaburi la kuazima. Chote cha kuazima. Mtumbo wa kuhubiria wa kuazima. Punda wa kusafiria wa kuazima. Vyote alikuwa na azima azima tu. Amina. Mnampenda. Haleluya. Na akatumia huo mwili na kuangika kwa Kalvari na akarudisha mbinguni kama onyesho kwa Mungu. Nimekomboa watu wako kwa njia hii. Hii ni ishara zana za ya kukombolea watoto wako. Na iko pale mbinguni kama kumbukumbu. Afu utu wake Yesu uliokuwa kwenye ule mwili ndio ukarudi kutafuta mili ambao ndio watoto halisi. Ndio ikamwingia Paulo, Petro, nani. Ndio imekwika safiri vizazi hadi huyo roho akitafuta mili yake. Ndio leo akivaa mwili wako ndio wenyewe ndio alikuwa na ulenga. Kwa leo Mungu kuvaa mwili wako ndio halisi kabisa. Ndio lengo halisi la yeye kufa Kalvari ni kukomboa huo mwili la uingie. Nabii anasema Mungu anafurahia sana huu mwili wa dhambi akiukomboa afa akiutumia. Alijisikia vizuri sana akiwa ndani ya Branham kuliko hata alivyokuwa ndani ya Melkizedeki, kuliko hata alivyokuwa ndani ya mwili wa Yesu. Kwa sababu huu mwili wa Branham, baba ni mwenye dhambi, mama ni mwenye dhambi, Branham amezaliwa katika dhambi lakini akahuishwa, akatakaswa, akasamehewa, akatakaswa, akajazwa Roho Mtakatifu. Mungu akatumia ule mwili kama chombo kiteule ambacho amekitengeneza na kukomboa mwenyewe. Kwa anajisikia vizuri anapotumia mili yetu. Sasa nikuulize, kama Mungu angetumia mili yetu isiyoanguka ingekuwa hata haina maana, kwa sababu singekuwepo tu. Lakini mili yenye tabu na shida anapokuwa na anaitisha. Ina shida shida na ina majaribu anaitisha. Afi inavyoshinda majaribu Mungu asema hapo safi. Unavyougua unasema oh Bwana na machozi anatoa saa safi kabisa. Na Biblia na jumbe zinasema Mungu anapenda kusikia watoto wake wakimlilia. Wanapolia watoto wake Mungu anapenda. Yeye anaruhusu majaribu ya kupate alafu aone unavolia. Alafu unavolia unamhitaji ndipo anasogea. Vipi ungekuwa na mtoto wako kachanga hajawahi kulia? Ungejisikiaje? Ni kitu fulani kibaya. Mtoto hajawahi kuhitaji kunyonya, ni wewe mwenye ukumbuke. Mtoto hajawahi hata na shida hasemi wala haonyeshi hali, haonyeshi ishara. Ungelikuwa na mtoto wa ajabu na ambaye hafai. Vivyo hivyo ndivyo na Mungu. Anapenda watoto wake wakiwa na shida walilie haja zao. Na wamtake yeye awasaidie. Na kitoto chako kichanga na mzee, nyenye, na unaosha vyombo mwenyewe, mama mtoto analia, analia. Na analia kwa bidii kabisa, wanambeba wanapomleta mikononi kabla hajanyonya unasikia. Kabla hata hajanyonya kwa sababu yuko kwenye mikono ambayo kwake ni faraja. Mungu kabla hata hajatujibu tukishajua tuko kwenye uwepo wa Mungu tunajisikia vizuri. Nguvu hujaiona bado. Ndio nitaka nisome hapo ndo mzee. Jumbe nyingi za hii ziko nyingi. Huu ni wa mwaka 60. Mwezi wa 3 tarehe 13. Placing of a son. Kumweka mwana mahali pake. Take him out in a certain place. Anachukuliwa na kuwekwa mahali fulani. Have a ceremony. Na kuwa na sherehe. Before the angels. Mbele za malaika. And place him positionally. Na kumweka mahali pake. What he is in the body of Christ. Kile yeye alicho katika mwili wa Kristo. Then that person. Ndiposa huyo mtu. Have the authority. Anakuwa na mamlaka. Let me say this. Ngoja niseme hili ndugu. If you count me fanatic from this night on. Kama mtaniita mshupavu kuanzia sasa usiku huu wa leo. Na kuendelea. That very same thing. Kwamba jambo lile lile. That I am speaking of. Ninacho nena kuhusu. Will be done.
litatendeka. There will be a power. Kutakuwa na nguvu. Put into the church. Zitakazowekwa ndani ya kanisa. And now is coming in. Na sasa zinakuja. That the Holy Spirit. Kwamba Roho Mtakatifu. Will so anoint the people. Atawatia watu upako. Atawatia watu upako sana. Hallelujah. Amen. That the Holy Spirit kwamba Roho Mtakatifu will so anoint the people atatia watu upako sana till they will speak the word mpaka watafikia kulinena neno and it will create it separate there na litaumba pale pale litajiumba pale pale litajiumba moja kwa moja pale. We haven't seen powers. Bado hatujaona nguvu. Bado hatujaziona nguvu. Bado. Like is coming into the church. Kama zile ambazo zitakazo kuja ndani ya kanisa. I know it for a fact. Najua jambo hilo katika udhahiri. Kwa uhakika najua. Anajua nabii kwa hakika kabisa. Say unto this mountain. Kunenea uambie huu mlima. Be moved. Utoke mahali hapo. Don't doubt in your heart. Usitie shaka moyoni mwako. But believe that what you have said shall come to pass. Lakini ukaamini kwamba hilo jambo ulilosema litatendeka. You can have what you have said. Utapata kile unachokisema. The blessing of the church in position. Kuliweka kanisa mahali pake. Where the fullness. Ambapo katika utimilifu. Nisome yote. Where the fullness of the power. Ambapo katika utimilifu wa nguvu. Of the Holy Ghost. Za Roho Mtakatifu. Comes into the church. Zikija ndani ya kanisa. Then a critic's mouth will be shut. Ndiposa wale washupavu wenye kulao watolaama. Midomu yao itafungwa. Wakosoa ujumbe wote. Midomo itafungwa. Moja siku hizi. Leo watatunena vibaya. Na wana haki ya kufanya hivyo. Sawa naona kama hatuna kitu. Lakini muda utafika. Midomo ya wakosoaji itafungwa. Bla bla kwenye message zitakwisha. Hujua mimi nini ni kweli na nini ni uongo itaisha. Itajulikana ukweli ni nini. Mungu atatofautisha kabisa kabisa. Muamini halisi na asiamini. Na ataweka utofauti mkubwa kabisa. Elisha alikuwa muamini wa ujumbe wa Elia. Wale manabii walikuwa wana manabii walikuwa ni waamini wa ujumbe wa Elia. Lakini Elisha alipopokea roho wa Elia ndani yake, waamini wote wa ujumbe walimjua Elisha na nini. Na wao ndio walioshuhudia wala sio Elisha aliyeshuhudia. Sasa roho wa Elia yuko juu ya Elisha. Na walisujudu. Walianguka chini. Na Biblia inasema dunia hii itasujudu chini yako. Madhehebu yatasujudu chini yako. Kwa nini? Moja siku hizi mwana wa Mungu akirudi mahali pake alipokuwa amepoteza mahali pake pa asili atakuwa kama Yesu alivyokuwa. Atakuwa ni Mungu awezaye kuwaumbia chochote. Hii message haiishi kimya kimya hivi. Hii message itafikia kudhihirishwa. Kudhihirishwa ni kuwaweka wazi watoto wa Mungu wajulikane. Hatutanyakuliwa kimya kimya. Mungu atafika mara tafunua watoto wake. Watajulikana hapa duniani. Shetani atawafahamu. Mapepo yatawafahamu. Dini zote zitawafahamu. Kila kitu kitawafahamu. Kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Hii message ndivyo inavyomalizia. Mwishoni mwa kukomaa kwa mmea, mbegu ni mwisho wake wa kukua kwa mmea hatua huwa ni mbegu. Mmea ukishaweka mbegu, ukaweka tunda likaweka mbegu,
haipigi hatua nyingine zaidi ya mbegu. Ndio maana hii message haifanyiki madhehebu. Mwisho ni mbegu. Neno lonenwa ndio mbegu ya asili. Ujumbe ni lile neno lonenwa, ni mbegu ya asili. Atafikia bibi harusi ngano aliyekomaa. Na tukishafanyika ngano, ngano ni sehemu ya mmea ambayo iko tofauti na sehemu zingine. Yenyewe ni special. Yenyewe ina kitu ambacho wengine hawana. Japo wote walikuwa kwenye ule mmea, lakini wao wanakuwa special. Ngano, mbegu ngano ni special. Iko na kitu ambacho wengine ina kiini, ina uhai. Yenyewe peke inanyonya uhai kwenye mizizi, inanyonya uhai kwenye majani, inanyonya uhai kwenye bua, kwenye mbelewele. Yote inafyonza uhai wote, unajikusanya kwenye sehemu moja ya kiungo cha mmea, inaitwa mbegu. Kwa lugha nyingine, mbegu inapata upendeleo wa uhai wa mmea wote. Bibi harusi wa malakini anapata upendeleo wa uhai wa nyakati zote. Uhai wote wa Yesu utakuwa ndani ya kanisa. Yote yaliyokuwa kwa Mungu yalikuwa ndani ya Yesu, na yote aliyo Yesu yatamiminwa ndani ya kanisa la ujumbe wa saa. Kwa waaminio halisi watakuwa na nguvu zile zile za Yesu. Upako ule ule, uweza ule ule, kila kitu kile kile, na huruma ile ile. Lakini wakati huo utakuwa wokovu umeisha. Watahubiri injili isiyookoa. Itakuwa ni kuhubiri nafsi zilizo kifungoni. Kizazi hiki bibi harusi anaondoka kwa kishindo. Kwa hiyo kinamalizika kizazi hiki kwa kumpata Mungu anayetembea kwa miguu miwili. Mungu anayekaa mezani na kupiga story na mwenzake. Tutakaa na Mungu akiwa kwa mfumo wa dada na ndugu. Hiyo ndio inaitwa bibi harusi asiye na ila wala wa wala kunyazi. Shida zako zote na matatizo yako yote Mungu atayamaliza siku hii. Na aliwaambia siku moja, leo nitafanya tofauti kati ya Misri na Mwisraeli. Na Mungu alifanya tofauti ya Misri na Mwisraeli. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata pale baharini Mungu akaonyesha neema kwa wana wa Israeli. Kapanua bahari, wakapita nchi kavu, alafu wanataka kuingia. Piu. Hawakaonyesha, wakaonekana walivyo special. Kicho wakomboa siku ile kwenye bahari ya Shamu ni ukombozi kwa nguvu. Nguvu ilikuja ikapasua bahari. Bahari ni maji chepechepe, lakini alisimama ukuta. Na ardhi sio yenye tope, Mungu akakausha. Walitembea nchi kavu, soma Biblia uone. Ni baharini akawa katembea nchi kavu. Hawakuwa na kanyaga matope. Walitembea kwenye nchi kavu, maji yamesimama pembeni. Kuna nguvu imeyashikilia, haionekani kwa macho. Imepanua maji simama, watoto wanapita. Na Bwana sema wakati Farao anakuja na jeshi, na Israeli wamekwama hapa 2.5 million, bahari hii hapa, kwa kwenda hamna, hakuna merikebu, hakuna mtumbwi, hakuna chochote. Hata Musa kaogopa, akalia. Anasema hata upepo ulikuwa unavuma ukatulia, na ndege waliokuwa karibu wakaruka kwenye matawi wakaondoka. Anasema hofu ikatanda hiyo eneo, hofu la kifo, hofu ya kifo isiyo ya kawaida, ukimya wa kuofisha kila kitu na maumbile yote ya kahofu. Asa nguzo ya moto ikashuka. Mungu akaangalia bahari kupitia nguzo ya moto. Macho mekundu ya Mungu kupitia nguzo ya moto yakaangalia bahari kwa lugha isiyosemekana kwa midomo, lakini Mungu alisemesha bahari. Wewe huoni watoto wanataka kuangamia? Ondoka! Bahari kasema nambwa na mkubwa. Moja siku hizi Mungu wa mbinguni yule anemtokea Musa kule kwa bahari ya Shamu na akapanua bahari wakapita. Mungu atakuja moja ya siku hizi. Huu ujumbe unamalizika na nguvu sio ya kawaida. Itatazama hali ya wakati na mazingira ya dunia na nguvu za kipepo zote na shetani. Mungu atatazama kupitia nguzo ya moto kwamba achia watoto wapite.
Mauti tasimama kando, magonjwa tasimama kando, kila kitu tasimama kando. Haleluya. Kisha utatembea kwenye dunia hii yenye mauti na magonjwa kama vile hakuna magonjwa. Mtafika mahali mko physically fit. Hivyo vichomi, hivyo vidonda vya tumbo, hicho kisukari, hizo pressure na magonjwa tu nayo ukimwi sieni vitakwisha dakika hii. Vyote vitakwisha na Mungu ataviondoa kabisa. Nabii alikuwa mtu wa kuugua ugua maisha yake muda mwingi. Hata kapata ugonjwa fulani hapa kwa diaphragm hapa ambao madaktari walimwambia kwamba unakondoa ndugu Branham. Na hakujua afanye nini. Alikuwa ameona ile ishara ya ndege waliokuwa wamepuruka wale njiwa na kadhalika. Na lakini akiwa kwenye milima kule, Mungu akamwambia jibandika kwenye jiwe, kwenye mwamba. Nabii akabandika kifua chake kwenye mwamba. Alipokuja kutoa hivi, anakuta imeandikwa the white eagle. Yule tai mweupe. Maandishi wazi wazi. Na magonjwa yamepona yote. Nabii akarudi nyumbani kwenda kuchukua kamera. Akarudi kesho yake akakuta yapo, akayapiga picha. Yapo kwenye tableti zetu, yapo kwenye tableti zetu. Yapo maandishi ambayo Branham walipiga nini? Picha. Alipoenda hospitali kupima, Branham akakuta physically fit. Hana ugonjwa hata. Wakakuta hana ugonjwa wowote. Imesha tibu vyote. Moja siku hizi nguvu itakuja. Wapenzi, huyu Mungu aliyetuita kwenye ujumbe haishi tu sisi kusema sisi ni wa ujumbe. Kuna nguvu ambayo ameituma. Na sasa inaendelea. Sio kwamba itakuja, inaendelea kuja siku hadi siku. Lakini baadaye itaingia yenyewe yote, yote, yote. Sasa wazia, Mungu wote wa mbinguni afae mwili duniani. Mwili huo unaitwa bibi harusi. Hicho kitu ni nini? Mungu wote, wote. Kama alifanya vile ndani ya mwili mmoja wa Yesu, vipi ndani ya mili mingi ya wateule duniani? Sasa nikwambie, wengi hamjajua. Shetani anafahamu. Ana muda ambao hata jezea watoto wa Mungu. Shetani anafahamu, ana muda ambao atanyang'anywa mamlaka. Anafahamu. Shetani anafahamu, kuna muda hata ingia mnyama wala nguruwe wala mbwa wala chochote. Anafahamu. Atapelekwa mahali pake kuzimu gizani. Anafahamu. Sasa Yesu alivyokuja katikati kabla wakati wa shetani kufungwa mamlaka. Shetani akamuuliza Yesu, "Mbona umekuja kabla wakati?" Kwa lugha nyingine, kwa kuwa umekuja sio wakati wa kuninyang'anya mamlaka, ruhusu niingie nguruwe. Yesu kwa maneno mengine asema, sasa hivi ingia. Ila baadaye hata nguruwe atakombolewa. Hutaingia kiumbe chochote. Na ninakusomea hapa. Tukirudi mahali petu, kila kiumbe kitarudi mahali pake. Hata mdudu hata kufa. Hata mwewe hata kamata kifaranga. Hata punda hata bebeshwa mizigo tena. Hakuna kiumbe kitaingia kwenye mateso tena. Tukisha rudi mahali petu. Warumi 8:18 soma. Warumi 8:18. Tukirudi mahali petu. Sawa. Tukirudi mahali petu. Uone kama kuna kitu kitakuwa na shida tena. Warumi 8:18. Napenda hiyo. Bwana Yesu nawabariki sana. Warumi 8:18. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? 8:18. Paulo aliliona hilo. Akasema, kwa maana nahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu kama utukufu utakaofunuliwa kwetu. Haya mateso ya haya mateso, nile nini, ninywe nini, nifanye biashara, nilime, nipate mtaji, nifanyeje? Huu sumbufu wote huu. Paulo akasema na hesabu sio kitu. Nikilinganisha utukufu utakaofunuliwa kwa watoto wa Mungu. Aha. Twende. Oh, Mungu nawabariki sana. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku. Yaani kwa hamu kubwa.
kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Kwa hiyo kuna tumaini. Okay. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo, yani kuonyesha sio watoto wa Mungu tu, pia hata viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata navyo havitakufa tena. Na kutolewa kwenye utumwa wa uharibifu. Allah, Mungu natubariki sana. Hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Navyo vitashiriki. Vitashiriki utukufu wa watoto wa Mungu. Aha. Oh, Mungu nabariki sana. Kwa maana tunajua kuwa viumbe vyote pia vina ugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na marimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana wenye mamlaka, yani ukombozi wa mwili wetu. Mungu ndiye atakuwa amekomboa kanisa. Ndio ukombozi mkamilifu utatendeka. Nguvu za mbinguni zitateka kabisa kanisa la Mungu, litatawaliwa na upepo kabisa kabisa, mpaka wanachowaza ni Mungu, wanachowaza ni neno. Hakuna kawazo kabaya katakuingia, atatenganisha kabisa, atakuchomoa kwenye uharibifu, atakuingiza kwenye kiwango cha sita ndani ya utukufu wake. Utakuwa hapa duniani lakini uko mbinguni, kwenye kiwango cha kimbinguni. Yesu alikuwa hapa duniani lakini yuko mbinguni. Hicho kiwango cha kimbinguni. Na Bwana sasa, kwani unyakuo ni nini? Sasa ni kiwango cha sita kitakuja, kitawazunguka watoto wa Mungu, afu kitavutwa kwenda kiwango cha saba. Ndivyo unyakuo ulivyo. Tutatumbukizwa ndani ya kiwango cha sita. Alafu tutarudishwa moja kwa moja kufumbua kwenye kiwango cha saba. Ndio unyakuo utatendeka. Sasa tukiwa kiwango cha sita, tutakuwa hapa tukiwaangalia wanadamu upande huo. Nuhu aliingia safinani akiwa anaongea na watu bado ambao wamekufa wanatembea. Anapiga nao story na mlango ulishafungwa. Na tutakuwa ndani ya ufalme wa Mungu tukiwa hapa unaongea na watu waliokufa, nafsi zilizo kifungoni. Unapiga nao story na sio muda mrefu ni majivu hawa jamaa. Na utakuwa kwenye kiwango ambacho hakuna uharibifu. Hakuna kujikwaa kidore. Hakuna kuumia popote. Utatembea mahali fulani unashangaa umefikia kwenye bahari au kwenye ziwa, kwenye maji. Nawe mtumbwi huna, utaiambia bahari simama nipite. Itakuwa na gamba gumu, utapita juu ya maji. Yote Yesu aliyatenda utayatenda. Yote uwezekano huo upo. Wewe ni mfalme wa dunia hii, utakuwa umerudi mahali pako. Mfalme atakuwa amerudishiwa umiliki wake. Kwa hiyo anaweza katawala vita anavyotaka yeye kama ilivyokuwa mwanzo. Na hapo ndipo ujumbe utakuwa umeshafika kukamilisha mtu wake. Na ujumbe huu ni neno la Mungu. Na neno halitatoka kinywani kwa Mungu bure. Halitaanguka duniani bure. Likishatumwa litarudi likiwa limevaa mwili. Hii message nguzo ya moto haitarudi peke yake. Itarudi ikiwa imevaa mwili. Na huo mwili unaitwa bibi harusi. Na ili sasa wewe uende pamoja nao, hii nguvu iamini kwamba unapaswa kuwa nayo ikuingie. Kwa maana wenye nguvu peke yao ndio watakaonyakuliwa. Unaposikia tutaota mabawa, mabawa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kwamba utaota mabawa humu. Hiyo ni lugha ya kiroho. Kwamba kama ndege, kiumbe ndege alivyo na mabawa, na mabawa yanamsaidia kuruka, Mungu akafananisha na watoto kwenda mbinguni ni kuruka, basi wataota mabawa. Mabawa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sifikiri utaota mabawa mgoni kama ndege. Nguvu za Mungu zitakazo kunyinyua kukupeleka mbinguni, hayo ni mabawa. Tumalizie 24. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Unishawahi kuisoma hiyo? Tuliokolewa kwa taraja. Umeokolewa ukitu fulani.
umeokolewa kukiwa na kitu fulani kinakuja. Yani kwa lugha nyingine kama nilivyokuwa nimeambia, ni dukani umechomoa koti lako au gauni lako wameliweka. Kwa hiyo gauni linasubiri muhusika aje alikomboe kabisa. Kwa hiyo limewekwa hapo kwa taraja. Kwamba mwenyewe akija ndiye atasema sasa, alo bwana, ile mali yangu nililipia. Sasa namalizia. Yesu kumalizia ni nguvu ya kabisa, na nyang'anya, anamnyang'anya shetani kabisa. Hutaugua ugonjwa wowote. Mungu atamnyang'anya shetani kabisa. Wewe utanyang'anywa kutoka kwenye mikono ya dunia kabisa. Kabisa kabisa. Na utaingia kwenye kiwango cha kimbinguni, kwenye utukufu wa Mungu. Wakati wa utukufu wa Shekina utakuwa umefunika watoto wa Mungu. Mmefanyika viumbe vya kimbinguni, mkiwa wana na binti za Mungu. Mmerudishwa mahali penu. Kuwaza kwako itakuwa ni kuwaza kwake. Utanena, itaumbika pale pale unachonena. Wakati huo watakuwa wamefunga makanisa yote yasiyo kwenye baraza la makanisa duniani. Wakati huo hutauza wala kununua isipokuwa kwenye mfumo wa madhehebu ya baraza la makanisa. Wakati huo bibi harusi atakuwa anaumba mikate. Anaumba chakula kama Branham alivyoumba kuchakulo. Kama Branham alivyoumba kuchakulo, wewe utaumba mikate, utaumba chakula. Utakuna nena vinakuwa, unanena vinakuwepo, kuwe chakula. Kwa sababu tutakuwa tuko kiwango hicho. Alafu mtakula, mtaishi. Hallelujah. Na baada ya muda hao watu hawapo. Ndio watabaki walikuwa wanasali huko. Mungu, Mungu wa Branham nisaidie, walishanyakuliwa. Walishanyakuliwa. Mungu, Mungu, utasoma hata vitabu, sikiza hata kanda, muda huo haifanyi kazi. Ilishamalisha alivuna watu wake ikamaliza. Mwanamwali mjinga ndio itampa nguvu. Tendo la bibi harusi kunyakuliwa itamtia moyo mwanamwali mjinga. Itabidi shikilie message, na wakati huo hajazwi. Kwa hiyo atakufa. Na baadhi sema siku wawa tu na watu labda kwa sababu ya kushikilia msimamo, sehemu kubwa nasema watakufa kwa njaa. Kwa sababu watakuwa hawezi kurudi ulimwenguni kwenye madhehebu kujisalimisha kwa mfumo wa baraza la kumaini. Hawatafanya hivyo. Wataelewa hiki kitu kimenyakua wenzetu. Kwa watashikilia, na muda huo mikate haiumbwi sasa. Kwa hiyo kitakachowaua ni njaa. Mwanamwali mjinga usije ukawa mwanamwali mjinga. Mwanamwali mjinga ni sehemu ya waaminio wa ujumbe wa saa. Kwa mjibu wa Branham, kitambaa kimoja jora moja alafu ikakatwa. Hii ikatumika kwa matumizi ya sasa hivi, hii kwa matumizi ya ba. Kwa nini wanaitwa wajinga? Walijua walipaswa wafanye nini, wakawa wazembe. Hiyo Biblia inawaita wajinga. Mtu mjinga ni mtu mzembe. Anapaswa afanye kitu fulani lakini hakifanyi. Na anaona kana kwamba ana muda atakifanya baada. Sasa usikie. Kama hawakuwa sehemu waamini, usikie. Hawa watu walikuwa wanajua taa zao zina mafuta. Taa walikuwa nazo. Taa zenyewe wako nazo. Shida mafuta nayo hubiri sasa hivi. Nguvu za Roho kifaa kuwa nazo, ila walikuwa waaminio. Taa wanayo. Wao wanaisafisha na wakati mwingine, ila mafuta ndio hayabu. Sasa walijaribu na kuwasha. Wakuta haiwaki. Utambi unaungua bila mafuta. Kwa kidogo watu wana knowledge na ujumbe. Na wanaitwa wajinga kwa sababu walipaswa wafanye kitu fulani cha busara, wakakosa kufanya. Kama uko miongoni mwetu napomaliza ujumbe, na umeamini ujumbe kwa moyo wako wote na unampenda, lakini moyoni mwako unajua dhahiri kabisa kwamba huna kitu cha kiungu kinachoshuhudia maisha yako kubadilika. Huna tukio la Kipentekoste. Huna tukio la nguvu za Mungu kuisha maisha yako. Na unajua unapaswa upate hicho kitu. Usije ukakitafuta huku kiumechelewa. Huu ni wakati
wa kutafuta uso wa Bwana. Nabii amehubiri kumtafuta Roho Mtakatifu. Huwa nasikia kuna wahubiri wanapinga jambo hilo kwenye ujumbe. Utamtafutaje Roho Mtakatifu? Mungu anakupea hivi hivi. Lakini nabii amehubiri kumtafuta Roho Mtakatifu. Unapaswa uombe uso Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nakupenda. Najua kabisa napaswa nijazwe na nguvu ya mbinguni. Kitu cha kimbinguni kije kinithibitishie ujumbe. Tupeane na Mungu kwamba nimempa imani na yeye ananipa Roho Mtakatifu kitambulisho kwamba ameipokea imani yangu. Kuonyesha alipokea imani ya Ibrahimu, alimpa kutahiri. Akasema utahiriwe kama ishara ya kwamba umefanya agano na Mungu. Na leo pata uthibitisho kwamba umefanya agano na Mungu. Kwamba wewe umempa imani, yeye amekupa Roho Mtakatifu. Tohara isiyofanyika kwa mikono. Mnampenda. Nguvu za Roho Mtakatifu. The Great Commission. Ile agizo kuu. Ni ishara zitafuatana na waaminio. Nabii anasema pigia mazoezi imani yako. Nilikuwa namwambia mtoto njiani, nasema unapaswa upigie mazoezi kuamini kwako, upigie mazoezi ishara na maajabu. Ah, unapigieje mazoezi ishara na maajabu? Nikasema nabii amesema. Nikasema hata baiskeli huna budi kujifunza ili upate kujua kuendesha baiskeli. Hata gari hivyo hivyo. Nikamwambia kwenye gari, nikasema hata huduma inapigishagwa mazoezi. Nayo ni huduma ya Mungu. Hata Branham Davis alimpigisha nini? Mazoezi. Na nabii anasema wapeni mazoezi vijana wa hudumu, mnaona wana wito ndani yao, wapeni mazoezi. Na mwaminio uwe na mazoezi ya ishara na maajabu. Nini? Ukisikia kuna mtu ana mapepo, nenda. Afu apply ujumbe huu. Usio nakimbia. Mchungaji uko wapi mchungaji? Hakusema wachungaji ishara zitafuata. Amesema waaminio ishara zitafuata nao. Piga mazoezi. Nenda pale piga mazoezi. Mimi wanaona simba anavyo pamoja na yule chita pamoja na chui. Anapigisha watoto wake mazoezi namna ya kukamata mnyama. Anachofanya anakamata kamnyama kadogo kaswala. Anakatupa kwa vitoto vyake. Afa naona aone vitoto vinaweza vikakamataje. Anafundisha watoto wapate mazoezi. Sasa na Mungu anataka tuwe na mazoezi kutenda kazi ya baba. Kazi ya baba ni kuhubiri injili na kutoa pepo. Sisi wote hapa ni wahubiri. Hata wadada ni wahubiri, hata wandugu ni wahubiri. Lakini namna hubiri kuhubiri. Kuhubiri ni kushuhudia. Kila mtu hapa ni mshuhudiaji, awe ndugu awe dada. Yote hiyo ni kuhubiri. Ndio mama nabii anasema usinihubirie nishie. Nihubiri kwa maisha. Kwa wote ni wahubiri nyinyi. Na kukitwa mimbarani basi julikame itwa uwekee mikono. Na hizo ni huduma ambazo wanaume wanapewa hizo. Lakini kwa ujumla sisi sote ni wahubiri. Maisha tunaoishia watu. Bwana tubariki sana. Sasa piga mazoezi. Dada usiogope ukikuta mgonjwa kumuombea. Usiye kuombea ni wandugu tu wanaombeaga, hapana. Wote sisi ni waombeaji. Uwe dada uwe ndugu, ombea wagonjwa. Nenda hospitali kwenye vitanda vya wagonjwa, ukijisikia kuhurumia mtu fulani na ije moyoni kujisikia kumhurumia mtu fulani, mwambie mimi naombeaga wagonjwa. Sasa hata imani yako uliyoamini naombea wagonjwa. Mwambie naombeaga wagonjwa. Afu naombea mgonjwa utapona. Hakuna hata shida. Ni kuombea. Unamuombea. Hiyo yote ni kupiga nini? Mazoezi. Baada ya muda ukitoka unasikia yule mgonjwa amepona. Unaanza ala. Kumbe nina nguvu sijui. Unazo ila huzitumii. Hasa wewe una kitu afu ukitumii kitakuwa na kina maana? Tuna nguvu za Mungu, tuna Roho wa Bwana. Hebu tumtumie. Tangu ulivyoamini tu ujumbe, Roho wa Bwana yuko pamoja nawe. Hata kama hajaingia moyoni, lakini yuko kando yako. Na anakusindikiza. Na anataka ufanye mambo. Mitume walikuwa wanatoa pepo kabla hata hawajajazwa. Na wewe unaweza kutoa pepo kabla hata hujajazwa. Ombea wagonjwa, waaminio. Si lazima tu umejazwa, madamu wewe ni muamini. Jitambue una uwezo wa kutoa pepo.
afuendelea kuamini, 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 hatimaye nguvu ya Mungu, siku sio tarajia, majira sio tarajia, ibada sio tarajia, nyumbani sio tarajia, utashangaa kitu fulani kinaingia moyoni, kina wema uliopitiliza na amani pitayo ufahamu wote, kinapiga mayowe, unashangilia, unatamani kumbatia kila ndege. Nikwambie, utatafuta wandugu walipo, utatafuta mchungaji alipo. Mimi naifahamu ya nguvu ambapo ikikuingia inafanyaga, inakufanya onekane mwehu. Hii dunia inakuwa yani hata huogopi chochote. Hata ni sangapi na muda gani utasema, pasta uko wapi? Pasta nimepata ile nguvu. Wewe mwenyewe. Wala haijifichagi, iko wazi, wazi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona kila kitu kimebadilika na mazingira yamebadilika. Biblia imebadilika, tenzi za roho zimebadilika, nyimbo za waamini zimebadilika. Kila wimbo ukimba una nguvu isiyo ya kawaida. Unajua kabisa umepata kitu kisicho cha kawaida. Mungu nawabariki. Simameni. Simameni. Mnampenda? Mpende Bwana. Fika mahali ujue ujumbe huu una nguvu. Usishie kuamini tu kwa neno, fikia kupata nguvu za neno hili. Inamisha kichwa chako na moyo wako. Oh Bwana. Ndugu Darius, upo? Sio kama unaweza kujua wimbo ule, tangu siku ile aliponiita hakae moyoni mwangu. Ni tuimbe wimbo huo wakati tukitafakari. Kama hujui utakuwa tunaomba kimoyo moyo, kama unaujua basi jiunge na ndugu Darius wakati anaimba, tangu siku ile aliponijia akae moyoni mwangu. Tenza rohoni. Unaanzaje? Namba ngapi? Yeah. Namba ngapi? Namba ngapi? Nataka tumpate namba. Tuimbe wote. Ngapi? 88 kwenye nyimbo za waaminio. Okay. 88 kwenye nyimbo za waaminio ndugu. Unaupata? Tangu siku hiyo. 88 katika nyimbo za waamini wapenzi. Tangu siku hiyo tuende. Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza, sina giza tena, ila mwanga pia. Kwa Yesu Mwokozi wangu, amani. Shaka, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu, amani, amani moyoni mwangu. Hallelujah. Shaka, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami
Moja ukinamisha kichwa chako na moyo wako, mwambie Mungu, naomba huu wimbo uwe ni kweli ni wimbo wangu. Hebu na kutokee siku ambayo najua kuna kitu cha kimbinguni kimeingia mashani mwangu, na wimbo utakuwa ni kimba unamaanisha kitu halisi. Bwana na kujalie na kupenema. Ujumbe ni njiri. Injili ni madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kudhihirisha nguvu za Mungu. Huu ndio ujumbe wa Mungu. Ni kudhihirisha nguvu kwa wagonjwa. Ni kudhihirisha nguvu kwa wenye dhambi wafunguliwe. Ni kudhihirisha nguvu kwa wenye shida watoke kwa shida zao. Ujumbe ni injili. Agizo la mwisho. Agizo kuu, lile agizo kuu aloagiza Yesu. Enendeni mkaihubiri injili, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Na ishara hizi tafuatana hao waaminio. Watatoa pepo kwa jina la Yesu. Watashika hata kinywa vya kufisha vitawadhuru. Wataweka mikono juu wagonjwa watapata afya. Mungu na athibitishe agizo hilo kwa maisha yako. Ishara zifuatana wewe. Baba yetu na Mungu wetu kuu wa uzima, hatujapokea injili hii kwa neno tupu, bali pamoja na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Jalia watoto wako wana na binti za Mungu wapokee nguvu ya ujumbe wa saa. Branham hajaleta ujumbe wa maneno matupu. Branham ameleta ujumbe ulio na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Nguvu inayodhihirisha uwezo wa Mungu na kufanya neno liwe halisi katika maisha ya waaminio. Mungu, saidia waaminio wasiwe na dini baridi, wasiwe wanamweka Mungu aliyebaki kwa Branham, wasio anaweka kule, bado wajue Mungu bado angari na ujumbe wa Branham, akivaa mili ya wana na binti za Mungu akiendeleza ujumbe katika maisha ya wanadamu. Mungu, ile nguzo ya moto iambatane na watu hawa. Nguzo ya moto isibaki tu kusoma kwenye vitabu na kusikiza kwenye kanda. Nguzo ya moto ionekane maishani mwao. Nguzo ya moto iwazungumzie majumbani mwao. Nguzo ya moto iwandame kazini mwao. Nguzo ya moto iandame safarini mwao. Nguzo ya moto iwe pamoja na ibada zao. Nguzo ya moto iwahubiri ujumbe wa kila ibada. Nguzo ya moto iponye wagonjwa. Nguzo ya moto ithibitishe neno. Nguzo ya moto iondoe utasa kwa watu. Nguzo ya moto ilinde wadada wanapojifungua
viumbe visife, nguzo za moto, nguzo za moto ifanye maajabu yake. Nguzo za moto iondoe kansa na ukimwi, iondoe na magonjwa ya kifua, na magonjwa ya kisukari, na magonjwa ya typhoid na UTI. Nguzo za moto iponye wagonjwa. Nguzo za moto irejeshe mitaji iliyopungua. Nguzo za moto iwaletee watu hela. Kwa kulimwambia dada Hati right, ukiomba lolote, omba lolote, Mungu akutendee. Hata ukitaka hela zianguke mapajani, zitaanguka. Mungu wa Branham, wewe ni Mungu. Wewe unaweza kutajirisha mtu wakati wote upendao kutajirisha. Tusaidie, tusaidie. Tunapenda ujumbe wa Branham na pamoja na nguvu zake. Sio ujumbe wa maneno tu, ni nguvu. Ujumbe huu una nguvu, una nguvu halisi, nguvu ya kutukomboa. Na moja ya siku hizi nguvu itakomboa kabisa bibi harusi, itamtoa kwenye uharibifu. Hata waliokufa wamebaki mifupa na mifupa imeisha makaburini, watafufuliwa tena. Nguvu ya Mungu yenye kuhuisha itarejesha kanisa mahali pake. Nguzo ya moto itamuinua mtoto wa Mungu mahali pa kipekee, kumuinua mahali pa mbinguni mbele za malaika na kumfanyia sherehe. Itampa jina na kumvisha pete na kumvisha mavazi ya kimbinguni, na Mungu utamtangaza mtoto huyo kwamba huyu ni mwanangu, msikieni yeye, napenda kukaa ndani yake. Yale ulitenda kwa Kristo utatenda kwa bibi harusi. Mungu, tenda maajabu hayo. Ni ujumbe tuliopokea kwa Branham, ninauamini kwa moyo wangu wote. Nimeona Mungu akitenda hivyo katika maisha yangu. Nimemwona akiwa nguzo ya moto, nimemwona kwenye upepo wa kisulisuli, nimemwona katika upepo mweupe, nimemwona kwenye wingu jeupe, nimemwona kwenye rangi saba na sura ikiwa katikati ya rangi saba. Nimeona hayo yote, nimesikia akinizungumzia, nimeona hayo yote. Naomba unishike, uniendeleze na matukio na Mungu. Ninapenda, ninapenda matukio na Mungu. Nimeonekana wa kienyeji miongoni mwa waaminio na wahudumu. Nimeonekana wa kienyeji, nimeonekana kama mtu anayejaribu kutengeneza mambo, lakini wewe ni shahidi wangu. Biblia yako imefunguliwa hapa mimbarani, ambao najua nitahukumiwa kwa hiyo siku ile kama kuna jambo lolote ninalojaribu kulitengeneza kwa mawazo yangu, lakini naeleza kile kimenitokea. Nguzo ya moto imenifikisha mbali huu. Nguzo ya moto imenionyesha ujumbe wa Branham, na ndo pekee nilionao moyoni mwangu. Nisaidie, nisaidie maishani mwangu, kwamba nitawaimarisha ndugu zangu. Dada, ndugu yeyote uliye hapa ibadani na unayesikiza kwa njia ya simu, nguzo ya moto inaambatana na ujumbe wa saa. Ujumbe haujatujia wenye maneno matupu, pamoja na nguvu na dalili za nguzo ya moto, Roho Mtakatifu. Mungu ameambatana na ujumbe huu. Utu wa Yesu umefuata ujumbe popote ulipo. Rekebisha kuamini kwako, rekebisha mwenendo wako, rekebisha mkao wako kwenye ujumbe. Angalia, weka sawasawa mambo, rejea mahali pale nguvu ya Mungu ilikuni na kutiririkia. Hebu uwe na vipindi vya kusoma neno na kuomba, uwe na vipindi vya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Mungu uliyewajaza watoto wako siku ya Pentekoste, ungano unajaza tena leo. Hukuishia tu kuwajaza wale, bali waaminio wote. Wewe umetoa agizo kwa Daktari Petro waliposema, tutendeje ndugu zetu, akawaandikia notisi za tiba, akasema tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Hiyo ni ahadi ya kujazwa na Roho Mtakatifu baada ya kutubu na kubatizwa. Baba, naomba usaidie bibi harusi wako kote duniani, kwamba
Swala si kujiita tu wa ujumbe. Swala si kujiita tu wa Branham. Bali ni kupokea nguvu. Kumpokea Mungu wa Branham mioni mwao. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hilo ndio jambo muhimu. Roho Mtakatifu atakuondolea tamaa za mwili, tamaa za macho, atakuondolea uchoyo. Roho Mtakatifu atakuombea. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kukushindia majaribu yote. Roho Mtakatifu atakunyakua moja siku hizi. Roho Mtakatifu atakuhuisha pamoja na neno. Roho Mtakatifu atakupa ufunuo wa ujumbe. Roho Mtakatifu atakupa msimamo wa kweli. Baba, nakabidhi kusanyiko hili linaloonekana yunganisha kwa simu, na wakabidhi mikononi mwako mchana huu wa leo. Naomba uwatangulie katika maisha yao ya Kikristo. Hebu wajazwe na nguvu za Mungu. Kungali kuna wakati mdogo uliosalia kabla hakujachelewa sana, kwa maana siku zitakuja ambapo itakuwa imechelewa. Naomba wasaidie watu hao, napowakabidhi kwako katika jina kuu takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.